Nimesikia habari zake Yesu, mimi ni nani hata nisipone? Viziwi viwete nitafute huwa uzima wangu. Nimesikia habari zake Yesu, nisipone. Viziwi viwete vipofu wanaona, wafu wanafufuka. Nitafute huwa uzima. Kati yao sitojali lolote, wokovu kuliko sheria zao. Ninajua hali yangu, nimesumbuka vipi, kamwe sita. Vazi lake najua nitapona. Nitapenya kati yao sitojali. Ninajua hali yangu, nimesumbuka vipi, kamwe sita. Hata niguse pindo la vazi lake najua nitapona. Vikwazo vipo vingi mbele yako, lazima ushinde kwa jina la Yesu. Ukimtazama aliyeanzisha safari ya wokovu, kamwe hutashindwa. Ukiwa naye Bwana wa majeshi, ushindi ni hakika. Vikwazo vipo vingi mbele yako, lazima ushinde kwa jina la Yesu. Ukimtazama aliyeanzisha safari ya wokovu, kamwe hutashindwa. Ukiwa naye Bwana wa majeshi, ushindi ni hakika. Nitapenya kati yao sitojali lolote, wokovu ni muhimu kuliko sheria zao. Ninajua hali yangu, nimesumbuka vipi, kamwe sitatulia. Hata niguse pindo la vazi lake najua nitapona. Nitapenya kati yao sitojali lolote, wokovu ni muhimu kuliko sheria zao. Ninajua hali yangu, nimesumbuka vipi, kamwe sitatulia. Hata niguse pindo la vazi lake najua nitapona. Nitapenya kati yao sitojali lolote, wokovu ni muhimu kuliko sheria zao. Ninajua hali yangu, nimesumbuka vipi, kamwe sitatulia. Hata niguse pindo la vazi lake najua nitapona. Nitapenya kati yao sitojali lolote, wokovu ni muhimu kuliko sheria zao. Ninajua inua na tuseme amina. Kora amalieta hiyo sinaya hapo. Mulisia ni manyete. Biamono wangapi wamebarikiwa na wanainuka mobera baka mugaso motosiseni. Azage koraiga. Togwesoka kobwa MC yelituko. Elda, you have another microphone? Yeah. Tokwaningo. Biamono. Akaiga une kwaye yatere ne motu abuyaiga. Etaikeye moibere nagosabi. Na inche na njire. Tiambare ntere omugeni nandu tagite kugenda andi.
ororanga tigaete iga abakwani kaiguna inua matera goterubuya kurwa omogeni igakuru kwanga kengero bonyo omwana ino nsa Commissioner Cooperatives Kenya karibu na kimwego mwamurigiriri mu kumanya nchibika mumanyite lakini lero nkumumanya muri karibu sana Mulisia commissioner goseka nabo igaye tebarindirio nsibulurate. All right, welcome sir. Thank you. Please, you can centralize yourself for camera is here. Asante sana. Karibu sana. Mauricia and youth choir. Abantu baminto bana banyasaye abakena banene nabakwaniriye mambe yabono mbiyamure mwensi. Mbiyamure nande. Asante sana. Nche nkoro kukengere obonyo nkanisa epoya mbarenga banya kondora gose usibamanyite na arodi mbabere boka batatu nabeko nyarekana ya miaka 60 takomanya ekiagera it has taken a while. Na bange de kogenda nyamiobo not ya kwende nanyara goika kiringa tuma kwende ya ne ande bagante binga kogocha to misgocha so lero kinarengenka nanyora Jeremia wande inga uno kogenda nyamiobo no maidinga nyataron youth mbabwa to gusangiriri wokoronji matera ona bana bali banyataro ngaimore kwa onji chuko cha kusema nabara bakanire volume mo shoot ntutoira nkaimuri nyata tena era onjinero boli anya to what uniform wa tigara anya to what uniform kora tigara oyo what uniform bwe muris tigai go ninche na rande te sambo ara ru 20 ndete bonsi kora leta iga stanza ne kora si ninde no mono especially komera omogaka nyandiko kuneye mwaka nyandiko ngayore iko mogakori nere kere tuarengere into bichana na ubarenga baka barenge go kotosemi kere tuagachire nyamonyo tima ibintu bya change kare twangogenda twenda nyamonyo otaraji kubatisu kera Jumapili kwagenda wasomigu twangoroka nga kerasi kebatiso tima itingero lero mulisi nkero mwaka nyandiko na ubaye ngotosomi and I'm happy komorora or very strong the sai again the go senior mugaka for giving you the strength mugaka to bakwani injo kwa njo gale kwesenge njo yani nandi lia kabere bona bakoreta maigo biyamono ganda kwani omwana no yone muri no mogokorero ndoje na mbujanja saba nje tigande amatuka atwa ikire na yo moheri kabe na masabo na rarato gikana ni iguru kat situation ngaki enkong moroche
abana over 65% nyore gasi enkong tigango torigereri ng'ang'aki abana abatoko babeke kanisa bakinene chinchera chingiya nonyo neba ng'a muntu taranyora gasi arigie enchera yokomenya na intu abande toteme kori chinchera chogokora egasi era tokonye tonyore ebisabu ekiara nonye Nyasaye taranchitibotaka. That's one thing we need to understand. Erinde kero montanya ariko bakonyore ndagera yaye yerituko oragera nonye kerago je kanisa onyore sabuni agwesibi erinde obogima bobe oboronge. Otherwise tigambere ringa biamono. Yes. And tigamba tebing arende 2027 Direria teba. Ndireria teba. 2027 yekerera ike ninche ngiche mbatebyo kwani kwane nganga kikore yari ninche mbasabe kure ngakieyo akini esibono njene gasingenderete yobo commissioner na ningenderete ko batetea ali eseto konyara erinde tusikege sakugito bosyo. Otherwise with those few remarks chairman ya Bwana commissioner chairman yekwa ni no way. Ande moroje chinga more madago threaten madago threaten lakini rende na boto ko basabanga no toramu manya baka na mo bade kariya gamba nge torkia ne keigo okorerega motere motumia your energy for some destructive and ande go kinyasa. Yes. Sansa ninche nganili na bina kutai tiganya ko gara ora manya ko matemi Shuka limekushati 10,000 graso mheshimiwa. Amen. no momura Jeremia misona ya ino korusi na ande commission onde tayo ninje weka ande commission agu gusi mbuya mona sante Otoire chishiringi kwani buyamole na abambali mutamanyiti abange lakini abande twanyoranire iga menge kakero gali boarding yesterday lakini bona iga akigali mbobe nakora abasaba iga nko ba changamoto nga ekaramo gani ncha aragere nande njira turabakonya nere yiga muna ba bebangire iga bona nanje muna nale gocha iga na Asteba iya ase agosire singichoro mosanio yo ben yani yako totereri karara mheshimiwa elibu yo kaiga na aike elibu na 500 na atigire nje yose nje so cooperative nje no mwalimu talivo momanyeti mbiyamono I'm a teacher by profession. Yes. Ndu 500 ai minyoka ali ase pikipiki bagi nere igoro Dan James onyerete mheshimiwa tigandu ndaru 500 no mente chibeli igo chibe chiribu ibere ndetere 500 eyu elinde bono go komenta neri yo igo nisa tuchoka gosa eneli kora mulisia biyamono agendere tari buya ngochari mheshimiwa beka nyesimi yane ngano ne simi ne bwate chibesa simi yana ngayere ne bwate chibesa azake no bwate 500 ra ngokwande epie yao ya minyokere uchikuya ngori namba ne rito gutoma chema tomero yo kende mpesa konya gutoma igo chibesa nchira bwa tigatome gokonya chinsa yona ena bokunya korusi kokoni famware molisi to twayereri tiga commissioner singichuku chinde ko so e cooperative nandi mura manyu ya bu cooperative 07 beke number ene reality go mpesa mo ke rokorosa kiane chibesa umanyete launch gatene launch no to eri kondo kwanza tora korana no mheshimiwa koramo beke pin 2580 Onya 80 Sen. Chaverenga.
njeri wante bina rule. Mabuga. Okay, sawa. Elietana kigoro. Sengenjo umwalimu no muya no nyo koroka ne chensi. Sigango. Sengenjo umwalimu akini I hope that ukora beza cyanya miobo. Ibere choka igachi. Ibere cyane cyasire na kimogoteba. Mbiyama. Asante. Aye elibu ya utora hegu. Okay. Mbiyama na bando manene. Omentire na kimogoteba. Asante sana. Nyasaya atigara mona inu na ntoenderere gusabirana na gukora maya ine nyasaya tuikisobonda bwaye bwakare na kare. Bika stanza ne chorus muri njutora kwebichaiga. Bika stanza ne chorus yokotero. Nande ntoko mwamaiga gaki. Omwana oyo ino tari omuya. Obonyo no mugako uri omukuru mukanza uri omukuru mwamanya. Andrew bona to shootiga. Nakuko gwachera nakuko chagosoka chibichi. Nakonya kwanda igwe karanso watch stanza 1 chorus. Shuka limekwisha tiwa shingoni, usioza matunda, utakatwa na kutupiliwa mbali. Bwana amesema hayo, sasa iweni imara, fanyeni kazi ya Bwana, ajapo tushangilie naye kuingia mji ule. Shuka limekwisha tiwa shingoni, usioza matunda, utakatwa na kutupiliwa mbali. Bwana amesema hayo, sasa iweni imara, fanyeni kazi ya Bwana, ajapo tushangilie naye kuingia mji ule. Walete wasema fanyeni Bwana, tangazeni habari za Mwokozi, waonyeni watu wake wakamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Baba ni roho, na waabudu imetupasa tumwabudu katika roho, tusikose uzima ule. Asante sana. Enambota ntigero mheshimiwa. Nande komo gweta para mokorore gari elikirenga KDS 340Z koraiga aba lift erebuyere bobe bwango naende omusani oli okasarani inchuko chaka kaini nerote bangore kogenda igagenderania keraba bakogenda nabarabo bakamargoba lakini urachire yani alipo pochuramba che bangabere gaki. Yes sir. Ngabere inu gaki. Haya karibu. Asante Silibaga. Nyatare sidia. Happy Sabbath. Happy day. Okay. Njengo kujoash makinda. Joash makinda no macho eh. Kulubokione. Kasara no musani one. To kolega sinera. Ono agino modambe iga. One gazi ni yana. Kai. Uwo moise kenjiro uwo mumura. Jensi moigule. Ekero kasarania ngakirite simi. Okore gazi nere. Yabiteri na njengi ja musire. Bono asenge ja basarania abana mbabere bare. Yataro SDA. Ronje ne ya youth. Engineer youth. Anda njiro mu SDA ende. Roli. Erebuya gusere bobe. Bono wataiga na ndoro kiki kyoko konya na achire musu nike bono tigasira abana baminto bono youth yabu mpesa namba turu oyo amono oyo maroli tukara uji mutu wana ntonya kukwara tima etiko semba tebe tigae bono na rule siringi kiri bukomi. Haleluya. Ntanda kuna ndore gusini komi. Nakigo siva siko baruniga. Nchenkole. Gangirwe cooperative na linda akora masoesi. Chini sato inye isano. Sanemo sano ibere sano isato kianda ikomi nakimogoteba. Echine echiaye talibo. Oni chio yo noyo. Tigango torore. Na kwa naji bekete isano isano.
Ya. Na boigo. Na eto kora rusi ende asole, umate chiaru asoyo. Orusi ende asale na kimogoteba. Waisane kire gosi moment eli buyo. Ide ngai. Eli chiri butwale nge dadi, tosali, chiri butwale. Pesa no wate. Hallelujah. Tuanyoli lange chiri bu 11. Ide ngamata. Hallelujah. Chiri bu 11 korua sengo iro rango. Josh Makinda Kisiola. Na kimoko motebia. Ono waki. Wani ndo nayo gorera? Yes sir. Mheshimiwa na orenga. Ngwa bata yabaka nyorega KDS. 3-4 said banyi teneni. Aki monteneni. Kai. Monteneni. Obe, ne royo. Akorere igo. Kasarani abasani abanabunta gete gaki. Bange gento kilioro rembalente. Ya tubusongo pia mono sana. Munasema aje kanisa? Moko mwama igakero to no mwana ino. Kasi ni Espo ni mwana itore, Espo no mwana ito, bono mbia mono ae. Bono. Thank you. Ae. Sabari engia. Lanchi ebwana tako batayale bunu montako rukende oragero genda goseba no gaki. Yani ngarasi matokanya lanchi. Mulisi bono ikaransa ndete bochura batu seno gotero komo kindly mongabire. Mongabire kayu murayari. Murayibwe kwae. Kai mokoro. Teva district goseki nanchi timanyit kanise. Absabat. Happy day. Tunatoka Buchure SDA Church, Dajambi District, Nanjwa Station. Waikira alibo songe daraja mbili echiro bochura no okobore yabu. Haleluya. Tabatu sisi no gotera. Musiende tafadhali siku ya leo tuko pamoja. Sikiriye ntege gochiabweke na ri kamera koreka. Aha. Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa kifo chake pale msalabani, njoo upate neema bure. Tunahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa kifo chake pale msalabani, njoo upate neema bure. Tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, wala si kwa matendo tuliyotenda mema, mtu yeyote asije ajisifu. Tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, wala si kwa matendo tuliyotenda mema, mtu yeyote asije ajisifu. Mwenye haki kwa kuwa wote tulikuwa wenye dhambi, ndipo Yesu kwa huruma kaja tuokoa. Kwa pendo lake lile la ajabu, ndipo tukapata neema bure. Hakuna aliye mwenye haki kwa kuwa wote tulikuwa wenye dhambi, ndipo Yesu kwa huruma kaja tuokoa. Kwa pendo lake lile la ajabu, ndipo tukapata neema bure. Tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, wala si kwa matendo tuliyotenda mema, mtu yeyote asije ajisifu. Tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, wala si kwa matendo tuliyotenda mema, mtu yeyote asije ajisifu. Tumeokolewa kwa neema wala si kwa matendo yetu. Wanaitwa Buchura ewa. Maeneo ya daraja mbili, mji wa Kisii.
kwa njia ya imani, wala si kwa matendo tuliyotenda mema. Mtu yeyote asije ajisifu. Tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, wala si kwa matendo tuliyotenda mema. Mtu yeyote asije ajisifu. Tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, wala si kwa matendo tuliyotenda mema. Mtu yeyote asije ajisifu. Tumeokolewa kwa neema na kwa njia ya imani, wala si kwa matendo tuliyotenda mema. Mtu yeyote asije ajisifu. Mokiga kitigenda mwamu. Tuseme amina. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Naomba unisikie unapozuru wengine. Sifu, tuimbe. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wajuu pia Amen. Baba yetu, neno lako litujenge na litukaribishe katika kiti chako cha enzi, ni katika jina safi la Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Happy Sabbath Church. Wanya kondoche koraiga. Mondoche maega. Usena mwa mamon. Lakini ekwende ya mole kirenga tenga mondoche. Happy Sabbath. Mbuya mole. Abanyataro ngai mole mbarara sama okaiga. Abanyataro nakimote yabagen. Igomo banjirete babera. Dete kwa irali bageriga kwa rigani abagani bonsi pi. Ngagete mwarigani gwo nande igwenka igwenga no nyataro nande tosa sime 20p asobwam ndarachi wakora an introduction ndeto korangeli omorai babasae oyokoro ku Dismas omae erinda bariganie asenchera ya ben. Thank you. Bancho banyasaye banena bake wakwani ngambia mole nabariganire asoko sasima kwa rero ende tobwatera nasoko sugume emirimo ya Nyasaye. Karibu sana, asanteni sana. Nakimoda bom omorayo yoy agendera ko bae katari bae kasara ningo watalingan ngana timbu ati noko baregani asengencho yogo sira basaiga nande nagokire mwachire in good numbers. Now I hope ina again take a very successful na gia chakaiga Marieta Douglas Kasarani sponsor yabasa baiga. Asante, karibu. Thank you very much. Omongno yo momorai babangno yo moarigani abagani omorai omongna abangna babati bara onongagatenga abande marigani asego bono marigani go mwensipi asenge njego sasima kware ndetoko batebinge tole live we are live YouTube
Etore live YouTube konye kubwate onebwensi ora ataka share, you can share the link. A link in atumira se group, abasaya bari more se group. You can share that link to your friends. Erinde batobwati live. Etore live na mogo tobwati live. Thank you. Wano kura sense mo yane okoboko be nindoche Wilta yarach ko iromugano bwabana. Tukwan. Happy Sabbath. Happy day. Wilda George Omogan. Oyo kumubata ko ngaterese nyakao. Minto nabakwa nimbia more. Kidaisi egisataka. Oyo kumubata ko Thaddeus. Happy Sabbath. Happy day. Kison. Oyo oregati etokora motigei. Ora kinto tora motigei batako to weve. Yes, Pastor Wave. Igoma moroji. Na inu mwa wave back. Elizabeth Monchere. Happy Sabbath. Give us. Oyako rukunga Pastor Oigo Brian. Bwana Yesu asifiwe. Mbiamore Nyataro. Kindly, because of time, allow me to recognize your presence and allow me to give thanks. Sabali Mota Maiti. I'm the only son from Nyamiobo SDA. Olimu achangera akagende skuru yoborandia. Nimetenga mbale batanya kondra banda bakanya kuboli bone kienye ne kiara mama akoro kufe no mutaboli na otorega ga guchangira basaya baiga erinde bagende bosinega sia Nyasaye. Thank you. Mungu awabariki. Nitasimamia kuomba. No ya akoro kun Epson. Wewe. Bale search machine angondo. Wewe. Yes, nenchana ko barigani Dominic Nyabuto. Tigemero biraga ndara na yabangira. Thank you. Chivu kucheito. Kivas inatoka kutoka kitabu cha Isaya 42 verse 10. Isaya 42:10. Biblia inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia, ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo, na visiwa nao wakao humo. Nitarudia tena. Isaya 42:10. Mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia, ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo, na visiwa nao wakao humo. Tusimame wote na wimbo nambari 180. Kiswahili. Tuimbe Kiswahili. Pana mahali pazuri mno. Kwara tenena naye oikaranse koru Januari mpaka pana tuimbe. Pana mahali pazuri mno. Number 180 Kiswahili. Twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado, tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado, tutakutana ng'ambo pale. Tutaimba imba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni honi hatutaona tena haja ya kupumzika. Tu bado, tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado, tutakutana ng'ambo pale kwa Baba yetu mkarimu. Tutatoa shukrani sasa kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Sengia sengia botambe to umera nenge wengia
Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako chinzi tulivyo. Tunanyenyekea miguuni pako Bwana, tunaomba msamaha wa dhambi zetu kwa maana sisi ni wadhambi. Waofu siku kwa siku nyingine. Asante kwa kibachi cha uhai ambacho umetuzawadi sisi kama wana na binti zako Mfalme. Bwana, tumekusanyika mahala hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kanda mpya ya wana Kingdom Climbers. Watakapoenda kwa hafla hii, tuomba kwamba Bwana Roho Mtakatifu ashuke akaweze kuwa nasi Bwana. Hebu ongoza kila mmoja aliyekuja hapa, fikra zote zikaweze kurejea kwako, kwa maana tunaingia katika saa ile takatifu ambayo shetani bado anaipenda. Lakini tunaomba kwamba kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, naomba kwamba ushuke, hakika uwepo wako uwe nasi hadi tamati. Mchungaji anaposimama sasa kwa ajili ya kunena pamoja na wana wako, naomba kwamba mtumie kama chombo. Ongoza kila mmoja walio wagonjwa katika mahospitali mbali Mungu wetu, tunaomba kwamba watembelee kwa mchana huu. Mungu, tunaomba kwamba hebu uwepo wako kaeze kuwa na wao. Wenzetu ambao wanasafiri kutumia magari mbali, tunaomba kwamba uongoze na hakika ukaweze kuwapa usafiri wa usalama. Ongoza viongozi wote ambao wamo humu ndani, watoto wadogo, wazee, wakati wote. Mungu awabariki kwa njia ya kipekee. Unapopitisha mibaraka, naomba kwamba Bwana usitupite. Hebu Bwana tuongoze na hakika usitusahau utakaporejea mara ya pili. Unapotuandaa Bwana, tunaomba kwamba utuandae chinzi upendavyo, na hakika tunapotenda matendo yetu yakaweze kukuonyesha, kukudhihirisha kwamba hakika tunakupenda. Mungu, tuongoze hadi tamati. Tumeomba kwamba hafla hii itakapoendelea sasa, Mungu, uwepo wako ukaweze kuwa nasi, ni katika jina safi tumeomba na kuamini. Kila mmoja aseme Mungu awabariki. Bali babe kwesemo Kitusangiri tumanya kusaba. Yani abadikones bali more bitawa bali more magari musangiri sadaka gatiari na abali muri bosia mubeke sadaka gayo asobanja kwe Moturumesi nchwara ncho visio moturumesi mokingo iganya mara ngai mwate bamoko iranga tiario babekere gaiga bona iga enge guiga visio tuimbe namba 3 ama 4 sijui visio tunaporeta sadaka zetu. Let's sing. Ebisio amangana enkoro go bago somalingana igonario tokorigia mono ebigutwa kera omwak aiga mba Reo ababwatete ababwatete machiko chiko aye no kwegena kwa Yesu esadaka necha somonene emeremo natoyekore toganyete omonene airane asebaria basemeretie aiga ambare o ababwatete ababwatete machiko chiko aye no kwegena kwa Yesu aiga igambare o ababwatete ababwatete machiko aye no kwegena kwa Yesu
agukare Yesu mwanchani akorokie sobonene bwaye akarina etigere emori aiwa bana bagotera hosana hosana sare hosana hallelujah o tocheira serieta riomonen sare hosana bare goromono Kristo no mwanota hosana megondo yamire monenda gera yarabire ande onsi ara irama gokone birubo monene toma bagesi wekerero gaito o basangererie rigesa e meremo ere bion sinamo eire yeso moyo buon sinarure mwanche amatuko onsi menya sare botambe bionsi asore bionsi asore bionsi asoro motoria narurebon mali yako let's go mali yako sasa Bwana tumetoa hatuna yaliyo yetu yote ni vipaji amen. Tato muyang rabana ba ba kurwereire mbali batabu ate baseni na babu ate baseni saito ne mambia me kerera ikaba kurwe bali batabu ate tuasabira siete yake Yesu Kristo motorio ito amen. Wacha mturumbesi watubariki. Najua Rio Mboi mko na Isabagara kwa muda ule tutapata mtakuja mtubariki. Niliconsider wambali kidogo. Haya, songa mbele. Jukwaa ni lenu. Wanaitwa mturumbesi. Wae. Twaweza simama wima tunapokumbwa na shida, imani nayo inapojaribiwa. Twaweza fuata Mwokozi tukidhalilishwa na walimwengu. Twaweza kuwa imara kwa imani yake Bwana. Twaweza simama wima tunapokumbwa na shida, imani nayo inapojaribiwa. Twaweza fuata Mwokozi tukidhalilishwa na walimwengu. Twaweza kuwa imara kwa imani yake Bwana. Twaweza simama wima majaribu yakikusonga. Twaweza simama wima majanga yanapokukumba. Waweza shindana na mwovu akijana hila zake. Waweza simama na Mwokozi kadri ya kudhulumiwa. Waweza simama wima majaribu yakikusonga. Waweza simama wima majanga yanapokukumba. Waweza shindana na mwovu akijana hila zake. Waweza simama na Mwokozi kadri ya kudhulumiwa.
Abednego walijaribiwa sana. Mfalme alipotoa amri ya kuwatupa mle motoni, waliweza simama imara, mwisho Mungu kawaokoa, walifarijika. Shadraka, Meshaki, Abednego walijaribiwa sana. Mfalme alipotoa amri ya kuwatupa mle motoni, waliweza simama imara, mwisho Mungu kawaokoa, walifarijika. Je, waweza simama wima majaribu yakikusonga? Je, waweza simama wima majanga yanapokukumba? Waweza shindana na mwovu akijana hila zake? Je, waweza simama na Mwokozi kadri ya kudhulumiwa? Je, waweza simama wima majaribu yakikusonga? Je, waweza simama wima majanga yanapokukumba? Waweza shindana na mwovu akijana hila zake? Je, waweza simama na Mwokozi kadri ya kudhulumiwa? Kitambizi kwake mtumaini sibanduke, japo yawe makali, takulinda hakika takuvusha. Kitambizi kwake mtumaini sibanduke, japo yawe makali, takulinda hakika takuvusha. Kitambizi kwake mtumaini sibanduke, japo yawe makali, takulinda hakika takuvusha. Kitambizi kwake mtumaini sibanduke, japo yawe makali, takulinda hakika takuvusha. Tuseme amina. Happy Sabbath. Let's pray. Mushanda nyansa to wakirembe munandembia mun kwa bero moraetu. Rabanongo chiwo kwa nande story sabana bawo. Abo morayotu. Asetara Kristo mboreito. Marenge abana babere. Oyo marenge oyo bweta jiri, oyo ndaka boyo bu maskini. Oyo orengo oyo bweta jiri, niga chaito oyo iga orenge bu mutaka. Bari gosome skuru emo ritkerimo omwarimu akabatebi mambi namatemo gochigokora oyoro gweta nasomi bubosa bakarwe skuru eyiga ono mwana oyiga bweta chiri akenda agateba naki nchegose ngosomera esimi asigo tindi gosoma mambi amatemo ncheri swari ngoreteru ngosaji arafu oyiga bwe maskini agateba ndo bwati uwezo bwo kugora simi tigansoma ibitabu ebigato irwe school akenda agasoma mambi gaika amatemo bakarete kero bachagete ko announce ribungo beri number 1 oyiga bo maskini akanyoranga nere bwetire oyiga bwo tajiri akaba nere osiegete inke story yega to son to chaya muntu. I like your story. I like your story. Don't forget to do what? To come again and tell us. Chise chiga bono. Na go sa barimo wetana na akimo isaransense. Abana bonsi pi bakirikiri. Tego naniri. Barimo wetana na bari bono mwa kwalgania bagani ali wanto isaransega tukire. Erio toretero lingana. Barenga mona inchi to kwalgania mokwani. Karibu pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ndio mara ya kwanza kuja Nyataro? Ikiwa unajua kwamba ndio mara ya kwanza kuja Nyataro. Alright, asante sana. Ni wangapi ambao ni wenyeji wa Nyataro? Wenyeji wa Nyataro. Asante. Ni wangapi walikuwa makambi ya mwaka jana katika kanisa hili la Nyataro? Kama ulikuwa kwenye makambi ya mwaka jana. Alright. Ni wangapi walikuwa kwenye crusade ya vijana mwaka jana Desemba? Basi kama mlikuwa hapa, mnakosea jambo moja, kwa sababu mnaviitika alivyowaambia Ezekieli aliwatusi. Lakini kwa kutusi kuzuri. Yaani mnaitika kama wale mlipigana kwa nyumba kabisa ndio mkakuja kanisani. Watu wa Mungu wabarisiwe mzuri. Wana wa Mungu hamjambo. Domi wenda mlikosea kutuleta kanisani, mngetuweka pale nje. Wenda watu kijibaridi kinawatesa huko ndani. Wana Nyasaye buwakire. Kadiri ntemeteke kusibado mukirete buna mumurete kabisa. Manya korauna mabumbuli yako muri. The Lord is good. And all the time. Ni wangapi hawanijui? Ni wangapi hawanijui? Mbarenga batamanyeti. Naona kuna baadhi ya mikono, asante sana. Kwa faida ya wasionijua, langu jina ni Nalik. Ni Nalik Simon. Pastor wa Mukuhu District. Ni mzaliwa wa Transmara. Maeneo yanaitwa Ereko, kwenye wilaya ya Kilgoris. Nikatokea ward ambayo inaitwa Lolgorian. Nikatokea division ambayo inaitwa Kereto division. Basi mama yangu anaitwa Narikumran Esther. Baba yangu anaitwa Meimutie John. Sijawa mara ya kwanza kusimama katika eneo hili la Nyataro. Ni mara yangu ya 3 sasa. Maana kwenye makambi yaliyopita nilikuwa hapa pale nje. Kwenye crusade iliyopita ya vijana tulikuwa upande ule mwingine, kwa hiyo junction. Na sasa leo ndio nimesimama kwenye pulpit hii kwa mara ya kwanza, ila sijawa mgeni katika eneo hili. Naona watu wa busara wanatabasamu sana. Mwigwete buya kweli kweli, nande mwagete aigesi yena America mubigete tali Nyankanga yena America mubigete. You know these people wako na majina ya ajabu ya uniform zao. Kuna America Nyankanga, wako na Nairobi Nyankanga, wako mpaka na Kisii. Sasa leo wamefaa America. Elda Emma ambako rate ni nani? Huyu mwanaume anaitwa Makabe. Huwa nikipiga simu lazima niulize kwamba yuko hapa. Sasa yako sisini. Elda Emma. Huyu ndiye anawaambia kwamba kesho tunafaa America Nyankanga ama tunafaa America Kabu. Sasa leo amefaa America. Na mliona kwamba alikuwa yeye ndio daktari kwa wimbo walioimba hapa. Alafu huyu mzee ana historia zake tu, acha tu. Ana historia zake. Wakati nilikuja makambi hapa, wazee waliniangalia wakasema kwamba mwana huyu anachanya ile kambi. Hivyo ndio walianza kujiuliza wakati nilikuja kwenye makambi. Siku ya kwanza ya pili, Elda akaniambia, hakika usije tu kumtizama mtu kwa nje. So I love you people. Watu wa Nyataro nawapenda sana. Asante vijana. Kwa dakika hizi zote ambazo nazungumza msijali, mwanzo nitakatisha tu mahubiri bila nyinyi kujua. Nikiongea sana msijali.
Kwa hivyo vijana wa Nyataro, asanteni sana pia kwa sababu tena ya kuniruhusu nije hapa kwa kusudi la kuhubiri siku ya leo, na ndilo ambalo limenileta mimi hapa. Elda aliniuliza swali kwamba lero ngakigwacha namo tebitinje tibobe na nchiche tabuna. So mama itekiamini akiamini. So mama Favor kwa wapi? Mama Favor simama. Mama Favor nero yo ine renya rosinga yani bono. Sabre moto maeti. Ine rengi tiana kor kudor sinolari akumfe pakabwatete egita. So hebu wapungie kwa sababu wenda microphone isikufikie. All right. No mwana no mogusio ino kolende mchenkaira ni musuto kaenda bubasi bwanya machirogoro. So anaitwa Nolari Doris. Pia na shemeji yangu yuko. Shemeji simama. Babwe kaine motantana. Babwe kaine. Morochi. Babwe kaine. Anao tupungie mkono. Alright, anaitwa Mildred Neroko bwati Nolari. Nerena bwata kaisa koroko Gail Karinsari. Je, utawimba wimbo? Je, utawimba wimbo? Je, utawimba wimbo? Ne no terogotera. Will you sing a song? Je, utawimba wimbo? Kidogo niangalie masaa ya kwangu hapa. Asante. Je, utawimba wimbo? Msomaji nipatie kile kitabu ambacho tulisoma. Msomaji kwa upesi sana, Isaya 42 fungu lake ni la 10 ushuke mpaka 13. Bas, Makabe, I love you man. Kotero monene, usikia vile toni inapanda tu. Itakupa raha. Twende msomaji. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Msifuni toka pande zote za ulimwengu. Hata vilindini na vyote vilivyomo vilindini na vikamsifu Mwenyezi Mungu. Twende. Inasemaje? Asante. Asante Elda. Nana nipatie Kiswahili. Nimepotea pale kuanzia 12. Inasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, na sifa zake tokea mwisho wa dunia. Ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo na viziwa na wakao humu. 11. Msemaje mtumishi? Jangwa na miji yake na ipaze sauti yake. Vijiji vikaliavyo na Kedari na wenyeji wa Sera na wapige kelele toka wapi? Vilele vya milima. Nasemaje? Na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Inasemaje? Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia na atapiga kelele, atawatenda maadui zake mambo makuu. Asante msomaji. Je, wewe utauimba wimbo toka mahali ambapo umeketi? Je, wewe mwenye Nyataro no tero gotero gukuru Nyatara unebukia teranga? Je, nyinyi muimbieni Bwana
kutoka kwenye vilindi, na wote wakaamo waimbe, wala ambao kwenye jangwa na wakatangaze sifa. Na usikiliza, wakati ambapo wanaimba, hawaimbi kwa sababu eti waimbe watu watazame. Wanaimba kwa sababu ya kutoa sifa za Mwenyezi Mungu, na zaidi ya yote anasema kwamba basi na wote ambao wameshuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu na waimbe wimbo. Mwewe tikende wone murairi. Kwa sababu Bwana atakuja na wivu mkubwa sana, na atawatenda maadui mambo makubwa. Wala ambao hawamwimbii Bwana wimbo mtamu, sikiliza, ghadhabu ya Bwana itashuka, atakuja na wivu. Wivu ni nini asike gusi? Mwana kwa roho mtawa watenda mwamu ngakia koba. Arno burorobo nene. Iko manyango manene ga gocha nenda mwamu eywe nene. Ase bali batatere chogo tero ko ikaba korera mangana makongu sana. Je, sasa ndio maana kuuliza kwamba ndio wende ukaimba tu wimbo, ukadhani ni wimbo tu na uimba. Unasimama pale ndipo Panama le pazoremno, twapaona kwa mbali sasa, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri, na rohoni hatutaona tena haja ya kupumzika. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale. Ndio tutaimba wimbo huo zaidi. Kwa kweli utaimba wimbo ambao umetunga vizuri, utaimba wimbo ambao umetungiwa vizuri, lakini kuna wimbo, je, utauimba? Kuna wimbo ambao Musa aliandika kwenye Exodus chapter number 15 na Deuteronomy, akaandika wimbo. Basi anasema kwamba tutaimba pale kwa moyo nyimbo tamu za wenye heri. Sikia, za wenye heri, blessed, walobarikiwa. Tutaimba nyimbo tamu. Na je, sasa wewe utaimbaje wimbo huo? Utauimbaje ukiwa basi wewe ndio umejawa na kiburi kwenye nini yako? Utauimbaje? Utaimbaje wimbo huo na wewe ndio yule ambao umehold grudges? Utaimbaje wimbo huo na wewe ndio unawatukana wengine siku baada ya nyingine? Utaimbaje wimbo huo maana unajipiga kifua, onatali ntubusara toko tera datensi atekaranga kiora tekotero tero. Sasa wewe, huyu ndio Mungu atashuka na wivu, kwa sababu umejichukulia kwamba wewe ndiye kuliko wengine. Utaimbaje wimbo huo hali upendo haupo pamoja na wewe? Akiora kwa terere utabwati wanchani. Utaimbaje? Sikiliza, watakao imba wimbo huu ni wale ambao hawana wivu katika roho zao. Mwigwe tikende. Abara tero ko mbali batabwati obonche. Kandi ntemeteke kusimu krete. Akibona mumberete. Abara tero ko mbali watu wanchani abona abamu abo, haleluya. Mbali watu bwamatobu ya hao ndio watakao wimbo huu. Ni wale ambao wakati ambapo jambo limeharibika anarekebisha kwa njia nzuri, haleluya. Hao ndio watakao wimbo. Basi hao ndio Mwenyezi Mungu atakaposhuka hatakuwa na wivu juu yao. Lakini wale ambao hawatafanya hilo, Mwenyezi Mungu atakaposhuka atakuwa na wivu pamoja na wao. Psalm chapter number 44. Psalm chapter number 44. Psalm chapter number 44 verse number 9. Psalm 44 verse number 9. Psalm chapter number 44. Psalm 44 chapter number 144.
Lakini wate 44 natema. Chapter number 144. Chapter number 144. Verse number 9. Talie you. Chapter number 144. Hapana. 144 verses number 9. Yeah? Hii hapa. Madam nyanyuka. Ni Psalm 144 verses number 9. Biblia inasema, Mungu, Mungu, nitakuimbia wimbo mpya. Ege usiate Nyasaye. Ndio imenitantania. Mungu. Nimeleta kwa kizungu direct. I will sing. Sorry. Basi twende kazi. Mungu, nitakuimbia wimbo mpya. Nitakuimbia wimbo mpya. Kwa kinanda chenye nyuzi. Kwa kinanda chenye nyuzi ngapi? 10. Nitakuimbia. Makabenga kikwara romo kaka. Asante. Biamono. Nyasaye ningo terere ogotero koya. Nano danga ningo terere ngento kieki. Nechi kayamba. Obukano. Asante Makabe. Lakini aene mamba by the way. Basi kisa ndugu zangu, wakati ambapo tutatenda yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuna kila sababu. Wakati ambapo Daudi anaandika masuala haya, anamwambia nitakuimbia Mwenyezi Mungu wimbo mpya na nitacheza kinanda chenye nyuzi 10. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amemtendea makubwa ambayo hata yeye mwenyewe anashindwa kueleza. Wakati ambapo anamtenda Mungu mabaya, bado Mungu anamtuma Nathani, anamwambia kwamba Nathan, go and tell Daudi kwamba amenitenda mabaya na zaidi ya yote nimekasirika, lakini nenda kumwambia kwamba nitamharibu. Nathani anapokwenda kwale, anamwambia kwamba Daudi, you are a murderer. Na Mwenyezi Mungu amejua mambo yako. Daudi akasema kwamba ukweli ni mtenda Mungu mabaya. Nathani akamwambia nao, Daudi sikiliza, Mwenyezi Mungu hata kuangamiza sasa. Basi Daudi akapanga njama ya kwenda kuketi, akaanza kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Ndipo anasema kwamba I will sing, nitamwimbia Mwenyezi Mungu wimbo mpya na kinanda chenye nyuzi 10 nitamwimbia Mungu sifa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amemleta umbali huo, basi na kila sababu ya kumsifu na kupeana sifa kamilifu, kwa sababu Mungu amekuwa ni mwaminifu. Nasi pia leo ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumsifu Mungu, maana kuweko kwako hapa si kwa sababu ya nguvu zako. Sababu Mungu amekuwa ni mwaminifu. Na basi lilo ambalo Mwenyezi Mungu anahitaji toka kwetu ni kwamba tutende yaliyo mapenzi yake, na zaidi ya yote tutakapowasilisha nyimbo zetu mbele zake isiwe kwamba ni kelele. Tukapokuja mbele zake kumsifu kupitia uimbaji, iwe kwamba mfalme huyu tunamtukuza na wala si mwanadamu unamtukuza. Baba yetu, jina lako lipewe sifa, na tutakuimbia nyimbo hizi ni katika jina safi la Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Mere ensengi Yakobo ariomboi asokwege natwa yerora Riomboi mko wapi? Otoro seria obomenyo sengia Isabagara to umeranenge Isabagara sengia botambe Isabagara Koratigango Isabagara korango. Okay, Riomboi korai. Simuje basi ono chinda chia korato tevi ndagira nero. Riomboi mko wapi?
kai bang komerete kurukare ndagira nero ndagira ro ne isaine kiro monto le maiga na tote baina ati chingeni mobugate tindi koli to bugate chingeni aina bakari so sanenderema ono beka security ga geita na gari onde ta soka asengicho in the next 10 minutes twakurira vijana wetu wa Nyataro so akoru abwe kero inuka ya bekiro gotera gitekora moso ego chaigo asense yaben to torra matera ya ino narari nandi to bae biegwa biri baganeti biri tualeta kindly vijana wetu wa Kingdom Crimbas Nyataro kasarani enishwa egeitekia siekiru onde ta soka oyo igure nchara uso mwana muire maegaria egukende akoreki airane teko babuyego chida ikaikomiga tukore togenda weka wimbo huo inuka mnapojitayarisha ogotero kogoko era Kingdom Crimbas nyore mwatene ni rabu moche gochaiga morete album hiyo mwabwate tupe wimbo wanario mboi youth choir. Tafakari maisha yako ya ndugu walemewa na mawazo, ukashindwa kuelewa ni kwa nini haya yote yatendeke maishani mwako. Wokovu wako ni leo, maana Bwana ameunyosha mkono wake akupe tumaini, tumaini na baraka tele. Unapotafakari maisha yako ya ndugu walemewa na mawazo, ukashindwa kuelewa ni kwa nini haya yote yatendeke maishani mwako. Wokovu wako ni leo, maana Bwana ameunyosha mkono wake akupe tumaini, tumaini na baraka tele. Kwenye mawindo na mitego na kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wake wa ushindi. Yeye amefungua walio wake na wanaomwamini. Haleluya, yeye pekee Bwana wa mabwana. Kwenye mawindo na mitego na kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wake wa ushindi. Yeye amefungua walio wake na wanaomwamini. Haleluya, yeye pekee Bwana wa mabwana. Mchungaji featuring Shoka album launch ndio hii sasa. Naomba tuketi tutulie ili tuwalete wageni wetu. Situko lidinde. Mimi nimebaki kukuletea habari kuwa watoto wako ni wafu, kondoo ngamia wote wakafa. Ni ujumbe wake mtumishi wa Ayubu, kuilani siku alozaliwa bado. Ayubu kame kumwacha Mungu, naye Mwenyezi Mungu kambariki hata mara mbili. Mimi nimebaki kukuletea habari kuwa watoto wako ni wafu, kondoo ngamia wote wakafa. Ni ujumbe wake mtumishi wa Ayubu, kuilani siku alozaliwa bado. Ayubu kame kumwacha Mungu, naye Mwenyezi Mungu kambariki hata mara mbili. Kwenye mawindo na mitego na kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wake wa ushindi. Yeye amefungua walio wake na wanaomwamini. Haleluya, yeye pekee Bwana wa mabwana. Inuka na kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wake wa ushindi. Yeye amefungua walio wake na wanaomwamini. Haleluya, yeye pekee Bwana wa mabwana. Kwenye mawindo na
anaitwa Riomboi AY. Amefungua walio wake na wanaomwamini. Haleluya, ndiye pekee Bwana wa mabwana. Amina. Basi tutanyoka sasa. Wende mwalete wana Kingdom Climbers wake wa ushindi. Yeye amefungua walio wake na wanaomwamini. Haleluya, ndiye pekee Bwana wa mabwana. Kwenye mawindo na mitego na kwenye hasira za adui, Bwana ameinua mkono wake wa ushindi. Yeye amefungua walio wake na wanaomwamini. Haleluya, ndiye pekee Bwana wa mabwana. Tuseme amina. Bas moturumes minyoka maigari motoreterania abageni bari gocha. Chachi kwaya na kimoroje. Motacha korwari. Mogotacha ninu raini ina ya mali. Nataka wana wenyeji wageni wetu. Nkaimureka basaye bari. Raini ino ngati ase yetayeyere no mogochire raini egatia. Anyamura abange mogochira chira inibere. Abange bale bona basaye bale. Abange na kio moko bagocha. Babekerende bache chinsa cherire chiraundi wa mchiane chitaete kwa basi wimbo unapoanza ntaite batene nemdore unga babere dibataite kwa swagocha. Chachi kwa ya inuga anda mobere kona muina na inu iga mochere. Morangu nole maiga moraya soke. Mwete inuka bonosuka mutu wake baite maiga yinu. Minyoka rinde bwango rero ni ritukuri ino nandi numogo toe bese nyinge. Rere tokori 300 chioka abana bato baimbawe basokie volume yawe shooting nabo igo bagore speaker ibere isato iga chiko gendererie ministry yego toraikitiri 350 iga tutashukuru sana. Tupe wimbo wanainuka na kwa yende igwete komachi moswali. Shikiria kidogo. Andrew, ngai Kingdom Climbers yegwetera. Nyataro chachi kwaya. Ababande. Barumaige. Nayo mwegere tigo. Beka boni kamera yao. Nande nayo mosuta. Muntu go shooting na kiagoro como. Ekriu. Bas. Ezekiel nero somete monole go chagonkonya inu timba egene. Okay, kama laini ni mbili, wanadada wapite hapa, wanaume wapite hapa katikati. Morai. Ngayimo andurora nyari go shoot. Baba tangan sukia kanisa go chiara lina na kimoroji. Titati go disturb kanisa. Wasichana pale. Sawa, wasichana mpite upande huu wa akina men mpite hivi. Tupe wimbo. Watero kuna goko era mobe moikire mutwa. Na kama unajihisi kukanyaga bora usitoroke. Ingia nyuma yao, huje nao. Wimbo utawezaje? Wimbo nao inuka Family Choral ndio unatuletea wageni wetu. Basi, tupe. Utawezaje haribu wenye haki pamoja nao waovu? Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45 30 au 20, Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo.
haki pamoja nao waovu. Je, wakiwapo wenye haki 50 utawaharibu pamoja na wengi waovu? Wakiwapo 45, 30 au 20, Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu akamjibu Ibrahimu, hata wakiwa 10 tusitauharibu mji huo. Mungu hawahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu hawahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Tuletee wageni Wanabaid Ministers, asante sana. Aha, Wanabochura ewa, asante sana. Ninyi ndio mmesafiri mbali. Niletee wageni haraka. Niletee wageni haraka wana Moturumes. Ni nani awezaye kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Anene naye kama rafiki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi. Bwana naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Ni nani awezaye kusimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Anene naye kama rafiki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi. Bwana naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Mungu hawahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu hawahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu hawahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha nyuma. Mungu yupo nasi hadi mwisho, nikaweze kusimama mbele yako. Bwana naomba nipate kibali chako. Unasikia kukanyaga wewe, simama kanyaga, iko nini? Aya, sasa wengine muondoke, mniachie wana Kingdom Climbers pekee hapa, wengine muondoke. Anene naye kama rafiki alivyonena Ibrahimu wakati alikuwa akiombea mji ule wa Sodoma na Gomora, dhambi zao zilipozidi. Bwana naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Bwana naomba nipate kibali chako ndipo nikaweze kusimama mbele yako. Mungu hawahitaji wachache tu miongoni mwa wengi watendao haki na kweli, watafutao kumpendeza Mungu. Tujitahidi tuwe kwenye kundi hilo ndogo, hata kama shetani anajaribu kuturudisha
family. Asante sana. Kanyaga kubwa kubwa sasa, kanyaga kubwa kubwa mketi. Mungu yupo nasi hadi mwisho wa dahari. Mungu hawahitaji wachache tu miongoni mwa wengi. Haya, sauti sasa imeramke. Watafuta kumpendeza Mungu. Aha. Hapo sawa. Utawezaje? Ndio wimbo huo unaondoka hewani. Haya, chachi kwaya, tunaweza rudi sasa, tuketi, watoto wenu wamefika. Nipe kitasa hapa mbele, nambari ya M-Pesa pia hapa mbele. Aha, naomba sasa kila mtu aketi atulie, maana tuko live kwenye media yetu. Weka kiti hapa. Hili nambari ya M-Pesa iandikwe namba hata 5. Munipe hapa. Naomba Elda pia mkuje ninyi wote. Elda asibaitonchu. Elda asibaitonchu tenena maegari. Tore tomogenori. Mogenori ni maete tatagitiko genda. My able Elda. Elda. Are things in order? Vintombo ya vile. Ntakete kore tomogenori. Mogenori ntakete kore tomorete talibo. Kindly no kore munanga watevi kose kore munanga. Okay. Tupe wimbo unaitwa Mchungaji, stanza 1 and chorus. Tora iwogotero kuna kikore mogeni ulito na kiari ku Douglas. Anaitwa Douglas Okemwa Mauti. Ntaita abana babiri murwa. Mr. Douglas nchugo chaiga ikaransa orusi gwe bichana abana aba. Nchugo chaiga orusi gwe bichana abana aba ntaraba ikaransi. Mr. Douglas Okemwa. Abana aba bakali kororeka ni TV momogongo. Mr. Douglas yuko wapi? Achiche iga alinde. Njoo tafadhali. Huyo ni mgeni wetu mkuu, mheshimiwa rafiki wa kundi hili. Njoo iga ikaransa uigo kotero kestansa ne chorus pasta korogo saba to igoro mochango officially. Nipe mchungaji stanza and chorus. Wanapendeza wapendeze. Wanapende? Sa ama sha? Wanapende? Sha? Wanapendesha. Nyataro muibolete. Igo nande mbali batara so ikwaye ye. Bagutaka kwa swalero. Nande ige mwairete liomboi. Onye ndirende na liomboi bara. Kangali bagambo isanalile. Kakinga mchungaji ntoriko sabira kotera tutamaiti ko senkoro. Wimbo ambao tunazindua. It's okay. Wimbo ambao tunazindua ni Mchungaji featuring Shoka. Huu ni Mchungaji. Tusikie wimbo huo. DJ, tupe sauti. Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitaogopa chochote. Kwenye majani mabichi Bwana wangu hunilaza, na kwenye maji matulivu Bwana ananiongoza. Hakika wema na fadhili zake mimi hazikomi kwangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitaogopa chochote. Kwenye majani mabichi Bwana wangu hunilaza, na kwenye maji matulivu Bwana ananiongoza. Hakika wema na fadhili zake mimi hazikomi kwangu. Mimi hata nipite kwenye bonde la mauti, Bwana wangu ananiongoza. Kwa hiyo mimi sitaogopa lolote, maana Bwana ni ngao yangu. Gongo lake na fimbo yake mimi vyanifariji. Sibanduki nyumbani
nyumbani mwake nitakwama milele. Mimi hata nipite kwenye bonde la mauti, Bwana wangu ananiongoza. Kwa hiyo mimi sitaogopa lolote, maana Bwana ni ngao yangu. Gongo lake na fimbo yake mimi vyanifariji. Sibanduki nyumbani mwake nitakwama milele. Wimbo ni mchungaji, uwanja ni wenu, tembea kabisa. Siku zote za maisha yangu, ukuu wako umedhihirika maishani mwangu. Bwana meza mbele yangu, machoni pa watezi wangu mimi. Umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu chafurika. Nitalisifu jina lako siku zote za maisha yangu. Ukuu wako umedhihirika maishani mwangu. Mimi hata nipite kwenye bonde la mauti, Bwana wangu ananiongoza. Kama nzuri simama, hakuna shida. Sitaogopa lolote, maana Bwana ni ngao yangu. Kama nzuri wewe simama nyuma yao, kanyaga tu. Mimi vyanifariji. Sibanduki chachi kwa ya ichora maegabuta kwa milele. Mimi hata nipite kwenye bonde la mauti, simama kuna shida nyamonyo ichora uki. Mimi sitaogopa lolote, maana Bwana ni ngao yangu. Gongo lake hapo sasa hapo mimi vyanifariji. Sibanduki nyumbani mwake nitakwama milele. Abalisi bonsi kwenye bota iga abalisi bonsi tukarosa. Bwana wangu ananiongoza. Kwa hiyo mimi sitaogopa lolote, maana Bwana ni ngao yangu. Gongo lake na fimbo yake mimi vyanifariji. Sibanduki nyumbani mwake nitakwama milele. Mimi hata nipite kwenye bonde la mauti, Bwana wangu ananiongoza. Kwa hiyo mimi sitaogopa lolote, maana Bwana ni ngao yangu. Gongo lake na fimbo yake mimi vyanifariji. Sibanduki nyumbani mwake nitakwama milele. Egitabu gia Saburi emerongo ibere na isate ya mogotirimbo kana kimogotewa. Anyandiri twari gwake ruchinko BCD gwaka twarenge. Wimbo unaitwa Mchungaji. Catherine Sukamutuga Elders Nkaimule. Njutu warorira gotero kuno kuya kule tyatokorera gusaba toigoro muchango. Elders muko wapi kwa njia hiyo? Mchungaji uniform yeri kirenga Mchungaji featuring Shoka. Hebu geuke. Kuna any writings? Oh, hakuna. Tunashukuru sana. Kaya balisi bali. Eba ikirego. Kwa ya msonge mbele kidogo. Msonge mbele kidogo. Elders baba etanane maega igo. Mulisi oli pastor ito oigo na pastor Naliki mje tafanya ombi fupi tu kwa ajili ya kubariki kanda hii. Naomba oigo utaombea hafla ya siku ya leo mchango na pastor Singichonaye Kwenge the guest, uweke kwaya hii mikononi mwa Mungu na nyimbo hizi zibariki wengi pale nje. Elders bonsi baachire. Tali bonsi. Ntagete bonsi. Whether you are an elder from any church, please you can come. Andrew Taraja. Andrew Motiga, Madam Tankora. Tunashukuru sana. Pastor karibu. Thank you. Biamono. Go Salvatore.
ndakera to sabarende na yandonsi asole inyorango abana basama sabo ande mwebuli ondoro chenga naroche bwanso ase ogotera abana baibuli mbole ma abana babo bali nkabone batamati ase bakaroteki mukinga moko gero bali abana babo bara mukinga moko ya tiga wone mukwanga abana baino mukinga moko ya tiga Nyasaye ase ningo sabatore. Baba yetu na Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, asante kwa sababu umekuwa nasi tulipoanza asubuhi hadi tumefika sasa hivi. Hafla hii tulipokuuliza kwamba ukaweze kuingilia kati, Mungu ulete utulivu, ulete umoja na kuelewana, hata mazungumzo yetu yakaweze kuwa ya manufaa katika maisha haya. Mungu wangu, unaleta hafla hii mikononi mwako, tutakapoenda kuchangiza pesa ambazo zitasaidia watoto hawa kwa ajili ya kueneza ujumbe kupitia nyimbo. Naomba kwamba wabariki Mungu wangu, ukaweze kuongoza wazazi wao, ukaweze kuwapa na hata hitaji la nyoyo zao. Naomba kwamba ubariki wale wote ambao watajitoa kwa sababu ya kubariki watoto hawa kupitia fedha ambazo zitawasaidia. Bariki familia zao, bariki hata masomo yao wanapotafuta elimu ya dunia. Mungu, naomba kwamba elimu ya mbinguni isikose miongoni mwao. Bariki kila mmoja salia hapa. Hebu malaika wako wakaweze kuzingira hafla hii, na hakika utakapofika tamati tutazidi kulinona kulimidi jina lako, tukisema kwamba hakika Mungu unaweza na unaweza yote, kwa sababu uliweza mule msalabani ulipomtuma Yesu Kristo na akaweza kushinda mauti. Nasi tunajua kwamba mwisho wa yote tutashinda vita vya ulimwengu, tukiibuka washindi, tukivaa taji nyeupe, tukishukuru na kusema ni asante. Tutakapoimba kwa ile kuu ya mbinguni ambayo haitakuwa na kiongozi, haitakuwa na sare, haitakuwa na hata sauti zozote, lakini tutakuwa na sauti moja. Bariki kila mmoja ambaye anahitaji kwamba imbe katika ile kwaya. Ni katika jina safi tumeomba na kuamini, na kila mmoja sema amen. Mbingu ya imani, Kristo wa neema. Asante kwa sababu ya vijana wa Nyataro, na asante kwa nyimbo ambazo wanazindua siku hii ya leo ya Sabato takatifu. Na tufahamu fika kusudi lao kubwa kwa sababu ya nyimbo hizi ni kutangaza ujumbe wako kwa wote ambao wako gizani, ili kwamba waweze kuona mwanga wako. Basi nyimbo hizi ama kanda hii ambao wameitoa Mfalme, wakati ambapo sasa itaanza kupeperushwa kwa minajili ya watoto wako walio mbali na karibu kusikiliza ujumbe huo na jumbe ambazo zipo ndani ya nyimbo hizo, jumbe hizi zikawavute wengi katika imani yako. Wabariki upendavyo. Na Mfalme, basi ikiwa kuna jambo litakalozuia ombi letu hili kusikika, tunaomba utusame, ndipo kubali dua hili. Wamejisatiti kwa hali na mahali, na tunajua kwamba wameweza yote kwa sababu umekuwa pamoja na wao. Basi wacha gongo lako na fimbo yako ikawaongoze siku zote za maisha yao, ni katika jina safi la Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Pastor, vile mmeomba hivyo na elders, nitaiga mabao koboko, itamutuiga. Taiga. Nisaidie hicho kitasa na kiti. Nitaiga mabao kwani gaba, bali motuboka. Wasalimie tu. Ile namba ya mpesa iko wapi? Na mukuru sadaka ndio mbwate kama neke wakio kwa baseni abalisi mnaweza acha hata 100, 100, 220 wapi ile namba ya mpesa. Pastor, mnaweza acha hata 20 bob hapa mwisho. Stenayo ulio kopeka naye. Abalisi mna bako baseni mbaliko basiseni maboko masa tebabe kekewa ninjengo ntenini bwa mwali ondole kegwe ikyo. Asante sana Pastor Naliki ametufungulia, anasema kwamba anawatakia mema. Hii ni zawadi tu ya elders. Thank you. Ninje nimbo Molisia atebanda kole nyangi. Asante sana. Kewa kende ntorigo cha mwanya sae maboko masa gusema ko ba korwe bisyo baro na koiniga ya mokai na buko beka kende sera white smoke nyaro kana na buko kende. Asante sana. Ndiko bachanda ngocha Molisi na kiwa wakara. Ebisiona magana maya. Asante sana wa able elders. Nje na hotaiti au Molisi.
Jina linaloonekana hapa amjaandika bwana. Unaandika namba na jina, namba na jina. Abalisi batoire bisyo. Na kimogoteba. Bia mono sana. Chairman wa kwaya, naomba uchukue hiyo microphone nyingine utuambie ni nini mnataka. Tuambie ni nini mnataka. Ndio tumejua kama tumekusanya hizo pesa tuachie hapa. Chairman uko wapi? Ma chairperson. Naona anaweza kuwa lady. Kora kore kengo na gotebi tika Katarina ya kondike. Asante sana Obedi korwa inukari na madam. Kai madam bu Obedi are korango iga. Teba igongete riba. Numbarabi na hanki motaite. Kuba kwani chinse chigana inde bwirire buya. Eyene kwa ya Nyataro Youth Ekoro Kingdom Climbers ya chagete 2012 Korueli agendereire gocha do challenges nechi nyingi ngamo maita saba sae mbale bago kina bako genda iroka bana chinyaruka ngabago ikemia kagete mwangeire kubatena mwatoro siria aiti kwanya kororonde baenda so nainde tuwa recruit abande gotira do aba murango tema bari commenting but challenges abange more mana abasanga temo manye bono inere shida tubwate lakini tiyanya gokwa gosena ya bolire pi na beroro na bange gaiga na banafunzi bari chi colleges na high school mbaro bake na bande mbaro bakolire chi university mbaro bakera na te chi university muimo kia maoko igoro bata bautisa bali mbale chi colleges abe school barabuna ata gete baimo kimagoko bali mu college college na ne chikosi mbali muimo kia magoko igoro iga na bali mole chi university basi kwani abantu iga imoro china abange igo bona muarorire bone gendo kende ekwayeye kwane rero nebugate shida shida yemo chibeso turuji na abana be school abali bara abakolete na abakena batema kuba support mbali konyara mbatagete gokore video ya ogotero ayiga na inde nara mange go chimayega atara akorwe video komenda nayo mbatagete go kore mission nekera ba kwenda ji mission go ikabatu ale chi machine squeeze mo manyete na to kwenda public address public address yengiye kera gwachire go kobeka abantu bakora kire kieki bategera mbia mono sana na igure shooting na public address chibas John Sirenga ukagireti chira budget tu abegete grando tagete kwenda bintu public address no manyete ngiye rabe around 500,000 go chigoro lakini tu ate turaliye yansake to isokonyora 400,000 to mbaka gose 350 na boto okonyora tuasukire igo bono hando okay igon 350 tokoligi bia mono sana Mr. Douglas asingicho yo mugano muyeyo oyo basoke uniform ye mbuya ngai yagotoka ngai muraibu uniform wa no mumura narandi samuboli obe ngai ngoyo ko baroseri binte ko bakwani mbuya mo promote samali tango rukale munyabuto inje ntenete chi uniform bwana yenga imwa payment tu harusi tia potiki ana bo tuko live ukitaka kupata link yetu tafuta wana Inuka Records na boy goezeke utagochoke bekebia tuko live wacha hii media kuna watu wanauliza maswali mengi na ande some na mbeye gaiga sahi oyo gochaka kutume besa atume 350 toko ligi ntaite treasure ocha otebere nga umubwate treasure happy Sabbath ai bono tali abogo tebi bali bya media sekunde 30 asante wenzetu thank you so much happy Sabbath tumeona wengi sana wanaendelea kufuatilia in this service virtually tunataka kuwashukuru sana wengi there are so many because of time namba yenye mtaweza kusupport hawa wana youth 0706 312 312 07006
31232. Itawekwa hapo kwa screen, mtaendelea kuwa support na Mungu awabariki. Those who are here, naona watu wana struggle, wanashika tu na simu. Unaweza ingia Inuka Records. Kuna hapo yenye imekuwa streamed, unaweza enda ukat, upost kama unataka kupost yenye iko clear vizuri. Asante sana. Mungu awabariki. Asante sana Inuka kwa kuchagua kuwa nasi. Tunatafuta 350. Kuna mgeni wetu wa kwanza yule wa cooperatives na yule ndugu yetu mwenye aliondoka, walitupa shilingi takriban 18,000 plus 11,000 nile. Yeah? 29 chapa. Yeah? Eh. Mchugocha aga. Ile ngachibolete chibe 30. Tomango chibe 700 chira ba 30 omanya gutangasa. Ntange namba. Tato sanga se figure tomango 700 chioka. Nchena tomango ara una banso anali na runini. Tiga tutanga se besere buya 30 taliboga. Na kingo kora manya ngochikiri kora ngange chio na roje. 7 inde ngango ko ichenchi 300. Ile ngachiabolete. Denga chabolete chibe 30,000. Somango ile ngakwa wa. Nabwate 29,300. 300 ye. Pono 700 chabolete chibe 30. Pono tangasa ngo pono chibe side ngatobwate sofa. Orule lipo. Ile ngatobwate. Just tobwate 30,000. Hallelujah. Excellent bwate pigi to kwama na wongo koira na gochika. So far we have 30,000. Ile ngachibolete tokole golielia. 350 twari kuligi twanyolire 30 irenga chibolete 320 mbia mono ino irenga mubwate secretary cash na mpesa Enchengo bakwani mbia muri. Yes. Chiba stobwate na Kingdom Crime Bus etubwate 21,270. Koranga muntu bwe sabe obe chonjo tomanye irenga chatigaire. Cash chonsi chire. Chinde nchire mpesa. Ezekiel noje tokonya ni naya. Mpesa echire 7,470. Okay. Mpesa yune ya ngwe chitomire guchi. Pesa ni yangu. Ya uchigo tomugocha. Inambe mpesa irikira ni ya. Dismas ye. Ne abono yi. Dis ngai toko tomaje basi mpesa guchi. Ni boni chichi yao chibonte chitomugocha. Kusebon. Tomango bono igongoro ki message. Ile ngai kwale gotomo. Ile ngechi cash chile au kuandika ndio maana na strain. Cash zilikuwa ngapi? Kidogo tu. Toma zilikuwa mate chiari gotomo ende torosie sabu hii. Chonsi ile ngachiari. Chonsi chiari nge 21,270. 21,270. Na chiri nile ngatwa bwateli. Ile ngachiabe. 51. 51,270 bia mono sana. Chairman yore Douglas mchugo chaiga. Tinte tikoreta mogeni usahi go senda amoreta bono. Sir, are you late? Please come. Just come and you smile. If things are okay, then you get back. Kesongo nimbwate ya Kiss University. Yangu ale kora akili yake tukima pia. Na ate ba smile tu. Okolire. You can sit a little bit. Moa mache. Na kibono mokole to mogedi omonene. Na mache tai. Oriote neneleta mache. Please do so. Rora. Chairman. Deficit nene netimati mogeni ogo na rora. Bageni na bangi. Na Moses no mogeni one. Esponarali. Do abande bachire lakini abageni na bangi. Parete bono iga erinde bago supportie goli yao ya 20,000 kwa wate akolega. Chiko cha bono Douglas chinse ni chao. Kindly that 20,000 yare koligi na arueli bumambi. Ono tango tororere ngo kumurwera erinde akole yende. Leta bageni babo bonsi Douglas. Moses enjoy. Moses enjoy. Nandi. Aitebo injugocha. Ndio mononga kia bageni bago ikaranza maega iga. Ngorio tile golenta bageni gochanga. Tebi lietae. Aitebo sa. Your Excellency.
pre 51,000 Karibu plus Nyangweso, ono igon na 300 mageni choka onole tokoni nge, inchwa kayenda wa. otebia yache kocha Karibu Nyangweso ngayenda. Oh, na inche no mwanafunzi oye. Ma bone bintengo kwa na nero ngigereti baerire. Abange bale. No yo no ara. Douglas ari kuri. Ayena ari gogotebi na kanyandore gusengo tigore go jango karere gento gita. Yes, Mr. Douglas gatocha ke immediately bali bandu bakunya kuchaiga. Sawa, twende. Ile ngobu atae gwatumirwe mpesa tumanyire ngachi atigaire toikie target. Bono. Pesa yao. Nche buna Douglas. Ira. Na Douglas. Yes, Douglas kama chairman. Sawa, tiga ndebe to depositerio yo enambe yo murai yo mai. Boniface. Sawa. Nche buna Douglas. Kwa ene ya na inde ntogendre ta kunya support. Ngoba mentande ribuboni ga ninde. Nkayere kashi go sema. Tiga ebe akira ni sawa. You 1000 akira ni sawa. Mo ikazi ni yana na rokro ku member. Mumanyi. Namo tete ni mbuato mochango akantumireri 2000 wangake. Kazi ni ende yana nere kroku Jared Bosire daktari nere namo tete nere akantumira chiri buibe. Chibese ichi abirirenga. Ichi isanire mokora sindikisa 4000 yabwata igon 16 choka chia bulire mwanje tika asingjo mure family tika na madam nera aleta kurwe side ya na moment 1000 chibe 5000 na kimogo teba bia mono sana 15 chia tika ile 15 divided by 4 mbwango chiko eli etalio kaigana kewa mbia mona ba minda sengejo program na inje kwa kwani mbia mona mwezi kana nale kulwe kanisa yane ya kebege mbanga mai kana kurunka kwa kwani mbia mole no drama sengejo go sire kwa yeye toranye support na ndo ele konye sira kiagara Yesu taraira na igo moro sa kwa lemi ya Nyasaye elieta nesponi ngoge na inje ngo basirande na singi 1000 na no musani onalo gocha twale gocha nero nyoro buroire kete lakini achache ogurukuteni simauti bia mona nere nakuru na achache dole na nere korale tange yu twarorire mwari muncherende kona kwansometi ngwari kondwera na 500 nonso kiga sabantu ongeire 500 watemire bia mono sana lietaiga na kimagote bia mogeni nando mwarimu bia mono sana church kwa yanta ketemorigia mabaga mwikaranse muntigere kwa yeberega bia mono enje nkala Bunyangweso support 4000 Rwese musani onokoro ku Patrick Njeroge Karanja nero otoma 4000 plus 1000 nirenga 5000 cash or mpesa cash nje nondo ere 500 chioka kine nje mbo musani mingo kobekera sim otebirambe kire sim tingo bekerwe sim yane bakiri nato ntangara mbekera tigaya mbekere nenje no maganinde mwana mbe yambekere mobe kasegoli yana kasarani ikiri oru 5000 magani olio mwa 1000 nirenga 6000 ye magani yo moire 5000 irenga chiabeire 10000 omentire nenje 500 no mentiri buga kinalia basona buya otebire sawa omentire libu irenga chiabeire moyo sabu nju elder please biamore biamore ko chumagari batiga yaba gani ba aba nene na
Kana ngotoka chire nchiri atambe omoko ndikira chiri bubere lakini ngotoka chire na kichigo toka tia tukore gente on echire account koruchiro lakini ngotoka chire no karansa iga transfer network nero bono iga 2000 ya gotoa bono iga totara kora na kimoko teba your excellency ontomeire ribu aye na rure ribu na kimoko teba ande ayo bomo sanione tutaenda mbali. Happy Sabbath. Happy day. Hebu tusalimiane tafadhali kwa mkono. Hello. Bari ngava maite. Hai na buganga hando mogen. Hello. Na tiangiri bageri yako batenga bia mono na mbale ntera maiga ayane na ye familia yane asengencho yani bari request abasani ababera bengencho mono kondemereri kuri mucyo Nairobi nali negari saa 5 ya butuk ya Maragoba nateva I have to attend Nyataro. Hello igonga enasegedega saa 4 saa 5:30 no on the stage nabasani timu yane ngise ko batiga na wanda kwa magena gento kyo kuminga tali mwezi die boigo mama yetekyo na boigo murai kanisa yonere ngogo ngwira ne risari eri biamono sana tiang introduce family yane mwali go chaige family nchuko cha morueru my family tafadhali alitoka cha koma na paraga alimo baka magena mkuje tu mpigwe picha pekee tuharakishe tafadhali. Yes Samson uendelee kuja familia yako nya wocha igonkwane linganelimo nje embatisire na Pastor Rivers Mogaka tunta SDA Church nkaigwa kwa boka Nyataro but sinabeire emiaka 13 years tanya gota cha Nyataro kuna jite Nairobi singincho kweli yeri but nimbwata in my mind I can say ane Nyataro na kimoko teba Nyataro. My brother Douglas nabago Douglas mnanje in fact it was very funny na ndada ko batende kiagara na chaga iga very fast sa ma sokoro cha nenjire ga chira barisi lakini mbang invited my family members mbara abanyataro uri oyo mobo mchunga she never invited me here to come na ndugu yana twasomete nere class we were in class 5 6 7 8 ege tukidi okay na watu watigane nere the year to accord the 205 and my brother akoro gudagiras thank you sir to mana nege tukigali on the akamburi swali Douglas ya wana squeezing ko ando rega nzo se watch de gatiga na bambure tigo timwera nereti Douglas zana mchango ndangire mchango ngira nili swali ria mboreti pastor andio tebanga no nyare gotera ngakio gratera gotera uko Nyasaye ale onye ndiri Nyasaye akurigeria abantu bagosomirwa amafundisha amaya baenda igoro Adventista amafundisha bwate namaya. Bwana asifiwe. Amen. Adventista ngosomirwa ali igoro yokuragira osomirwa igoro ya family life osomirwa lakini shida yo Adventista obu amate bwa nezirani ya unga kibole kuhagia liro yo minota rigoche kanisa Douglas nje tindi oja sengenzo yawo hello yani omufano naru tali oyo igo bono ligere lyangu tianda yo familia ne nganzira mokepi oya koruku engineer Barbara Mokeira engineer hi say hi say happy Sabbath happy day oyo nero mokogoti aseba no iga Barbara happy Sabbath happy day amen na obakolengana igo omoroje onerena nimbate gaiga my first daughter onere kiongozi kenyomba happy Sabbath happy day
My name is Trenda Filova. She's called Trenda Virova, grade 7, St. Mary's. Madam, finally. Asante. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Mwata abantu ya Adventist lakini na aba Adventist tore. Sasa itoni gadi bo basta to mintono mulisi. Na to ajita Nairobi ndo atiketa kanisa kwende zidi yake gora kini nongo shiriki kawango ale zidi church bakabania. Ina family yane ke family yane ngo ba request. Orienta imurwere miambi na wadechia engineer 200 na abo atechia engineer endea pesa yako. Anaenda kuleta. Engineer anakuanga na pesa yake. Huyo ndio kiongozi wa familia. Ukate abreke tokora na kitokori. Sio huyu tena. Huyu decision maker wa familia. Unataka kutolea ngapi? 1500 ngapi? Hello. 1000 tunashukuru. Huyo. Cousin Ellen. Tamtolea 500. Chavirire. 2000 200 500 1000. Irenga chabiri 1000. Sawa. 700 madam. How much do you want? Nataka nikutolee ngapi? Tutaongea kwa tent. Hello. Yes, how much? Nimefurahia sana. Kobera nainu. Asante. To MC uko very fast. Because of Sijazoea. time. Because of time, yeah. Because of time, you should have not called us. No. Hello. No, I've given you time. I've given you time, sir. Yes, please. thank you. Yeah. Mbase geta abasaya baminto. Douglas. Aba. Omochango nabo yari kunyareka naturangeria abasaye batatuboka tukoro mochango 350,000. Hello. Okuna kugosa bakwane. As we move forward, abasaye baminto andonzia sekeli okora chitume na roho yako. Now when a friend calls you, take that call. And I'm going to call you Douglas because he was my classmate. He's my friend. Inkianda angereli. He has called me asking njawa to kwa nengi kwa ya esuke moto. I'm going to request my wife next time I can call you uniform. Nuna bakesana asali. Hello? Next time da yum kitafuta uniform. When is this next time? When? Tingo kwa na mnebyo. Shooting inatogo chaka. She will give you a uniform. Nero ulicheska. Thank you. Tindigo kora siasa iga. Siasa chiana ngo kora sangao. Lakini komoranda angeli gusi bado nabongo kora siasa. Mimi ni mwanasiasa. Last time naona ringe parrot UMC wa Nairobi. Wow. This time enda mwamumbwate mugusi abere igorari. Last time igomba igwete. Nekerembu egendo isokondigeria style okwana kwane gukwana ndi nekeriria ndagete. Okogechuko liko nana ki. Ekerengo nyoro monta okwana umurayo mugusi bobe nasikianga vibaya sana. Ekerengo nyoro na uchaito mwana unyarebe ngatako bakendi yonzi. Nasikianga vibaya sana. Omwana unyarebe musabire. Sinu kweli? Yes. Tusabira abana bayiga batatu batene next time mumochango. Batoe 1 million. In fact inawezekana. I've seen it happening. Toko na Nairobi. Omukuta no lengo la Nairobi. Twatebe abantu batano. Give us 500,000. Na imagine tunatoa. Ngirende takunyareka na sisi nyataro. Omwe mpiro yote nagaiga nero ansa bobe. Akero omwe mpia koro 10,000. Sasa mimi ndatoa ngapi? Na igubobe sana. Ona njendu irenga. Asenge Tokore iga, asenge njanza sokoro. Asenge njanza na 10,000, dangi ya mwe 10,000. Sino kweli? Chirianza omwe MMP. By 10,000. Tingo baranje 10,000. By the way, aru 17,000. Oli aru 17,000. Na tayire mbia mono. Otoire 10,000. Dina kimogo teba. I will come back to support you again. Remember 500 to 1,000. Engineer, you have your money, please. Can you bring that money here? She has already put it. She has already put it. Okay. The first lady and the decision maker. Akinya saya we nainu ngwera na to Nairobi ra robotu. In fact, I come for this. Rora ndamba anjitangana. Enacha butuko andi matoko ruga igani gari ngoni na gasoko chi Nairobi. Nya saya bazeseni. Mheshimiwa. Mutuari gani nyatari. Jere kwa 12,200. Ya, odigrade engineer. No metenga engineer ngaro bwati chiwa sinye. Ya. Mutiga. Ya. Mutiga engineer aru 200 shillings. Mo engineer. Ya tigae. Omoko. Nashukuru sana. Hebu
Irenga tumugesera. Tumugesera. Tugesera engineer 300 chibe 500 ayobona umurwere 500. Iko tumubekere 300 chibe 500 oro because engineer ne ramba what chibes. No igwete no bwate kendo igwete korwa. I don't want to push. Amen. Amen. $5,000. One. Nashukuru sana. Douglas, Kirenda kuchira, renda singe nchachire, tigato. Mheshimiwa, ntobwate 1,000, notomenta 1,000. Mheshimiwa, ntobwate 1, notomenta 1. Lakini abarikiwe. Kora tiganga zake. Ntobwate 1, notomenta 1. Thank you. Thank you. Hallelujah. Amen. Mheshimiwa, ntobwate 500. Asante. Thank you. Nabo leta ngoma gani uliona? Ngoma gani onde? Viongozi wa kwaya kwanete. O tomao omogako mwabo. Samson yuta go chola ente report iliyo. Very fast. Ngoma gani uliyo nago toma. Kanisa nabakwa ni mbia mule. Hey, you look so beautiful, so handsome. This is wonderful. I didn't expect that we could have had this good multitude. Awesome. Welcome to Canaan. This is where Jesus ate breakfast. Biamono sana. Erieta. Samson Okemwa. Amen. Yeah. Ekewan kirikikwa egwagose nande ngokwa. Omwana naro agency yane oromo kokoti. Iwana nyoro kungake na gasara na mochegeti. Ondomera 2000. Amen. No mwana naro roko nyotarati moka. Orweta America botuko. Na mubwatere airport ugotirimboka. Nachiko bwamana tigango ndarutendo ani nanyo ndomeri 1000. Or you say nanje Samson rende a millennium ibere chiabolire chibaisa ibere chiabolire chibaisa nanje tingo tena rule 1500. Wow. Tigango ndaro whatever. Reasonably if you could make it 5 it could sound better. You come and Tara atora madam waye koratiga. Tara atora madam ukete ngano muliri ali. Eunice nobwata kende ga Nchuga ki Eunice. Eunice nchumwa kwebichaiga ebiche yabolire mono nchwa ego chaiga. Tika na nechi besa nchuna gionsi go to ege no ndabo. Nchuna nege kabweke. Omwana oyo agency eyo nera mbwango akora ku Mount Kenya University nari getu City Council ena matebia inda kibese ekyo meshara alire meke inda kibese nyasago siseni nanyo otoma 2000 gaki natema. Amen. Oroje mwana yano biko kenda iga goja komoikero nyore bese ana beregasi tigatonye gusabira abana baito na inu abamurega agaki. Let us train our kids to be responsible. Agency ane korokwa na romo kokoti aiga korokwa aiga senka moto komoroko walk no mugaka umate gaiga na bomurogete lakini amarita official names ga korokwa Moses Mongare. Biamono sana. Chiabora 500 chioko ikichiri buisano. Maitigo seno. Tigorora togo sindikise bono iga ntango 200 rende togo sindikise chiatiga. Ntae nya chabere 200 chiabori. Ngogwacha ora saba. Ngoro mosani bo mogakoyo amoye 100 abagakancho. Chungo. Ngobwata 200 akorero mwako yo aikaranse because na chiabo. Tangondore ngowanje.
Ezekiel bano ichorie gekabo egetabo ekyo karato kunya gusindikisa omwaka mbia mono sana my eboila bale ngabaga nirio morisia amaya na bana bae basibukase bale asingicho bakurwera omonene bia mono sana nyisagusini bia mono Douglas ntangondoro mo murayonde omae kuja kora tigana ni chibesa kora lete ichigwa tomeru na chingoli abaraiboka iga bari bari kumutomera mbara mutomera aire ngo bwato gusindikisa buno murai cyane naruga iga chiri 700 cyange menta ya 500 cyoka nguti ta inta etokore murai yori ondenchu ta ya 500 itokore Ezekiel barangu chiba sisio sinchikete 500 yes next mtango moya some bali bamutomeire kora tomeru chiba sichi 500 nenjengo bakwani mbyamore yes mbyamore na bia orure ve 500 amagani mutanga ni nanyorete akoro ku Josephine Musioma akarurenga nantomerete 300 next number 2 umumura musaya na rore oyo ndakoro ku Esbon Makori nantomerere bwa yemo chabere next oyo ndakoro ku Lamek machobe nanko yane mumuro mwa Esbon otomairenga atuma 400 Esbon tiachibeke chibe 500 Esbon uko wapi njua kwebicha Esbon tafadhali atirenga kwa musa ono arameki atuma 400 ono karo yo mwawa tigara chiki no eneliu nasemia thana inchua nayo korabone libu semia 500 next nencho mwenyene na support tia basa chiri wibere moko kambe wa support kusiku ko support inchu kwanza tora igwano murai chiba sijwa somire irenga chions irenga chiaba 3700 igon dilio mente tichao 3700 bono kora menta 300 chiba irenga 4000 menta 300 chiba 4000 oyako rwere libu chiba 5 kusebona ezaki no bwate 300 tumaye ko ligeli bwe kora chibaranga ezaki bono nelibu yabura omojo koro nanga mosindikisa na 300 nakimo ndire lyo gosindikisa okay Ezekiel bono konya tango murai ulionde SCM 0700 Honorable Mititi taribo na politi obujumbe last time we ngo 3000 nakimo goteba bia mono murai asega singia abarai nabwo etaya igabarai baeri abarai be kwa yenga murai we uniform na barai ban okay abarai njumwa kwebicha bono tokole Douglas njumwa nsiga barai mwa kwebicha ningo bwata musani ali inchungo gocha Cynthia kamu hivi anya gwatomeru bese simi ntagocha sai kosonye ko bwato musani ali ntagocha ense inere yabane tobakora nenu ende tugendera omuchango itu anye mamu mino kara tato mino nande ngo gosirale nchugoche very fast please come ona moko ngetani how much no tomire kende abakwani rimbi ya muri ntalia semenya tena titenga te ya basani bane aba nchange setiga ngaki 1000 kayere moe kora gendore tesi nae quickly ngonye nene ko bakwani mbia muri mono chakina sindikise na 100 thank you so much mbia more raini ya mutu tena ko basindikiza na 200 agenda kuchali mbia mono raini ya mutu tena mpesa tena nchugocha I'm done you done thank you simama all of you na bayibuli babotiga bache bakorega babasindikisa abana batokorera genda leta kende kurwa somo ibuli elinde tokorera ndikurwa sama nganaye gato onde ta soka murai inga yoli genda tene na maigari baite iga bairane gocha kindly tunashukuru sana nganye tabu bacha bwango iga baruwe bese yabo tukole
Meanwhile wanapotoa kwa njia hiyo mbia mono sana ikanisa ita singicho kwero gusira abana baino. Tangondoro mutangani bwe kanisa singicho mbamanyite ngane tomanye kanisa ino na kimwa basirire. Moroche buna betomire barigiri basani. Ekanisa olio sangereretie gose onyembono togo sangereri muri sincho. Bia mono sana onye Tumalize haraka Bible babo bekaga tukolera nigo. We don't have time. Kindly. Asante. Mutangani bwe kanisa. Tuweke hapo kwa sababu ya muda. Mutangani bwe kanisa ngayari. Kayo mulisi ari bwe kanisa. Mulisi gakia matangazo nkwaru. Iga bona aro na kyo tari guten. Inchwa ego chanae manyete kero kwaru mat tiga cha to konye korangeria bashiriki bae. Incho. Abasae. Karansa moko nyagotoma moko cha mongoroki. Thank you. Basae bali nchu bwangu mwe karanse. Letebese. Mulisi tali besa ya ukorwa. Onde bwensi ta soka. Epson tugo mulisi altabie kanisa ya sangerere tikende. Tiatora boli Douglas. Mwa chigete kanisa basire. Ekuwa yego chicha alafu ekanise chiba ibasire. Nabo mwa bangete yo. Tiatokale muna babangete. Ntomo so. Ndangiri nabona takango tebie. Mbuno tairira. Mura ibwe kwaya ngayari mura tangani bwe church kwaya. Thank you. Yo bone kanise Ekwaya bas changamke kwaya. Tuko Nyataro sasa. Nyataro church kwaya. Ayo mutangani bwe kwaya. Nchungo church kwaya nchwa soko terango. Nchwa soko tera koli. Nchwa tera koli mweso kamuna lili mwale yo nchu mwensi bon nchu madam. Abasubati na bakwego no nebesa. Kora nchuko che kwaya mwensi munakurwe besa ikamwa kwebicheye. Ndire tokolikie ebicha ye kwaya ino yabora nchungo gocha mwa kuke kamerera. Ngibano mwa bera iga. Yes. Wana bono madam irengecho. Oyo gotabanga tabugati, oyo tabugati ngo aywale. Ngainu moko. Kwanza abantara amanyanga ngakikwanza. Abono madam yento twakorangereria okore no korwe beserie kwa ya sangerereti. Igolioka. Anya te sangerereti nabotoko batiga. Toko bagai. Ndero bera korumaega ne tsangerereti esikera ntwa sangerereti. Incho mura kwebicha. Yamara sana. Whatever. Wana kutsakira sai ne Epson. Ye microphone yo gotumeka akoranye rura 200 shillings. Biamono sana. Teba bana irenge. Mobaliti. Ekwaya ya Nyataro ekoro kubusara church choir ya toire 80,800 na kimogo teba. Amen. Ile ngachiborete chibeten. Abana bangai ni 1200. 1,200. Mentango chibeten ga reasonably. Bono nyomoge ni ga koruten choir. Eli buyato borana 200 bekange sindikise ye inaiga. Ndetokore. Beka ino mo nganga because nande nintagete moche mondangeri etaiga motwaiga. Ezeke Rusi chikanta itorore gusitukirie target ya 10. Etaguchi moina onya kwarure etaguchia. Tenina torore ngotaru. Tenina guchia mutua. Torore ngotaru. Biamono sana. Abaga kabonsi nchungo gocha. Nyakoro mogaka bwe kanisa ye. Chuko chaiga to sire kwa ye. Ezekiel bwataiga. Baga kabonsi ga bwe kanisa ye. Abangina nchumo tenena. Chuiga gocha. Baga kabonsi nchuko chaiga ende to sire target. Kara baga kabago chera inye na bangina nchwera inya. Bangina bonsi bwe kanisa ya Nyataro. Abaga kabonsi nchu baka bwe kwaya. Abaga kamuina abangina bonsi bwe kanisa nchwa. Bangina bonsi abasae abana abasae na bara. Nkoi. Biamono sana. Ekwaya ya ikiri 10 ntaite kwaya ikaranse irenga chiagora. Rafuri.
mia abagaka mumanyite inge kwaye yabasaye kunyesira twarenge tobera ini gaturu chibesa chiria tari cya gusindikiza chibesa chiria ekwaya yaikiri 10,000 cyabo twakoranire ne ekwaya na kimogoteba abangina nabo ne kanisa asante ekwaya yarure 10,000 na kimogoteba bagakaita kurumaega igasi kamera iga kindly etaiga mwatu bakorumotwa mwari gweta kurumaega iga kindly my able man abangina bonse ni mo betayari kindly abagaka na toiki 10,000 nabo chiko babuyaga aki because ni tutosirete kanisa teba yerieta ne Gaya babe ruwe sadaka tia baru sadaka. Ya igo aki baga aki moru amusini gaki amusini Ezekiel Koratiga ya Koratiga Oyo tara gando oyo anga korore kana mne sponsor yabo Ezekiel tinte tio sangererigo ya kaki 20 gaki ya bika besanke abana baino babasike naritogote abagaka mbuya mono sana thank you mono sana thank you ono akie sabu yabagaka giko barwenyo run 300 koratiga usuti yune ntindi koratiga ayeba dai koratiga sabu yabagaka ngonyo nyora tole mbuya mono sana bono nepson tiga tocha umwako yabe debi koro to biechiri busa motiga ay usuti ntindi bono tiga beke gaki Mulisia Ai, Mogambi ntoriko kwa yeye. Gukuruma pe amo gochi goita abantu moyo. Barolenga kwa rule. Ya yo chiya gonchiri kora kara gochi. Tangase kiri para chibasicho. Para elimiri kondo para toteba bagakairenga ba. Abangina bonsinchu. Bagakamba igetieri bumanya muna bangara gochai. Bangina nchungu. Bangina beka ni sembaro. Nchumosira bangina bamino. Abangina bonsinchu beke kerogaiga obeke 1500 1500 tikachibe 2000 mulisia oyorwa matangazo umulisi mwari kuchibeka na chiba 2000 1500 chiok paka ekororo okay bien mono ino sawa thank you so much mongina no bwekore tigango torabaro inchu ntori gotangaza na kyokongura igara ya abangina gakijugo chaimo kango baro berega inta ebesende onsi obwate bono ntori gotangaza nta ende onsi tigabara echoka igatorore mbara ibanchi tabasai etaiga gocha etaiga bangina etaiga mwensiga tigabara acha bonsi inta elio obwate neba 20 neba 50 eyuna rotagete ndike mbake maide go senkiengo bono ntori ko baita mama tenga baga ningo chabale ngabole mama torachaka korusiga bangina bande baracha torarora ngota taitiko bomongina chachi kwa ya moroche kermoko endege sangio rora bangina bamino na bagocha toriko beka igo totame arafu abasaye bono nko baririsi minyoka arimo bange ndagera bagakabari barure banyakoragera nabandi kenda arimo bange ndagera montigere abaisike mwaka nara uchire anya tubwati gasi chikoni otigara anya ko bwata no le department yo gusaba mano mwako yo sororire ngaru sia bagako bosoku ogesire miyaga bumbu yamano sana sisabu yabagaka thank you all men genda mu prepare ndagera chimesa chibe kwendagere bangu tobe tayari yes abangina bachire bonsi abangina banya taro bonsi tafadhali abangina bamwe transfer oyo mondigere tibu ya mutarenge kwaya kindly ninjugu na murego ninjutorusi abasabo bosoka muranji abana baito enjereri utegeta rumambi naye bakorerera biya mono sana wakwanira seli ogiriaga tiabara cha ndoche bono bachakire gutenen kumbe na bata getego ntori gotangaza ayo kubeka iga na kogenda taribo etabono maiga yane iga mokobeka moko etabono maiga yane iga moche koru moto iga mobeka sekeri tenina iga baike koru moto iga thank you eta iga baba guchia thank you eta maiga iga guchia ugo eta koru mega mwabe koru bosia eta iga abana bwa bangina basi eta guchirogora tira guchia Masokere moina. Mbia mono sana. Mbia mono sana siseniwa. Blessings. Mbia mono abangina. Abano nyemo bwate kewa tenina gocha naino.
abana bonsi bekanisa abana bonsi bari in the congregation. Yes. Let them come. Nchwino bemono sana abayibori aba Abana bonsi bemono sana na ndo bwate mwana bache abona bagotangana gukora rusho bemono sana bagakabalia iyi ne kanisa ya Nyataro ene kanisa ya Nyataro abagakambacha Thank you. bangina bachire na abana bachire mbiyemono sana kanisa yeto ya Riomboi abana mubwate kende abana mbabwati Ezekiel tunashukuru sana aba bako leta beka watoto abana bonsi Kasarani kanisa ya Riomboi kindly Riomboi madam sijui kama mlipata hii habari Morisi Aroni Ninkoroche mwacha na basai MC ungeniruhusu watoto wote waje ili wapate lunch abana nchonye mobo abana hata mwesi pibale gaiga hata kama una hela njoo tu watoto wote abana nchua Kasarani ngango montoyo macha abairengirira asigita abana bonsi pibale in the congregation mbiamono Ezekiel mbiamono abokoranga tiabaende baragire abana bonsi pibale gatigatiga abutiga basoke bagenda ayo mwalimu bwa abana abalimu bwa abana peleka watoto mwalimu bwa abana biamono sana Ezekiel yakonyosangereria asante tokire iga ngoyo gukwana maegaria ninge weto muntu gukwana ntango torere kanisa ya Riomboi gosenjare tekegwa Morisi Aroni kegwa nkero korwe kanisa kaindiria balimu babana kanisa ya Riomboi plus ya basaye ntango torere kegwa kiabo igo youth sawa korai karansa abo bana korai karansa to Morisi to so ikadi no teteko so ngware gotiga gose kwanyoliro ya tikango konya nandika ni sendeneri yange Douglas Riomboi nandika ni sendeneri abasaye ba Riomboi Morisi koratiga ndara eke igagioka nani kwata tonte kanisa na onde naro tomukuru kanisa ende kanisa teyo Morisi bono tiato chichikadi abwase kwarenge kindly onde bwansi obwate kadi gose gwatomu oretera abasaya bekegwa nabo chinse chine chiao bono Morisi bono nabo goire microphone erinde is it a church abambali be kadi gose bari batomu kindly ntoracha kwayasi ntutoracha kwayasi nate bonde bwansi otomu gose kadi Morisi gose gwata no bwate kadi nchene kadi inde imbwate kadi yes na inde gonda se kwaya iko kilimwaro re kwaya yale ntantu akore time na enda basaba iga nko bande 1000 na mugisangio ne naro orioko mbwatia ani omwana omone tali mugisangio na erango mwaka nande 1000 amen chiba zenjisa niti echon 2000 abasaya ngakimwata kiti chiara isanira abuna chiba 5 mugo takanganjeji chiara abeire Morisi nkwari koru 3000 rende nae familia sisa nikwe kwetani abekire rule cash 1000 mongeri na Ezekiel abekebe sei na ndonya confirm onde naro nando tomu kindly this is your time nyagwa tomu nando siko bwate card chinse chinicha ngadress inche kucha anje nabakwanira mbiyamole biyamono sana anje nanda yama babwe kwaya ombwata abasaye babere ono ande nabasindigisire na otoire 500 no Morisi naru 2000 na kimago teba biyamono sana Douglas bwataiga onde nando tomu mo ganaro nari getomo sani one korumarani nero ntomere 530 igon 500 inkoba yoko ile tatika ngwiti drone 30 asante sana
Moses nero rule 200 hiyo. Moses 200 na 500 kindly karibu sana murai. Thank you. Ondo tomu kindly go siko bwate kadi chinsa na chechi. Ngoba kwani mbemori. Samari tangoro Clinton asiago. Nabo atabasani bane mbaigeti. Lakini bantu mera mbati 5000. Thank you. Koratiga. Irore rango. Clinton Asiago. Warali. I'm one of the choir members. Which choir? Nyataru. Church choir or youth choir? Youth choir. Amen. He's a member of Nyataro Youth Choir, that is the Kingdom Climbers. Bono abasani banga lakini bago tomera. Ibamo tomera 5,000. Echine chigwa tomerwe. Aya abasani bebantu muri 2,000 na nchenga menda 3,000. Mbia mono sana. Akio intogo motiga hiyo. Nchonondo ere 500 nalinda soe kwa kindly. Tiga kara ntomere na agency alafu niko na bike kora kwame na bungu koira na kuchiogembo. Tago toma kuche ane na linda nto ale number and forward. Ezekiel, how much is this? Confirm please. Ngonando tom please nte number. Tobe quick. Molisi wato mugona card. Molisi ogocha. Message. Wato. Please welcome. Biemono sana. Ntango chi kwa yecho chira. Bono. Choirs. Ngocha mageni utachikire lakini oyigwete ngakunu ayigweta sira basaya. Is there any somebody like that? No one, right? Ntango chikwa yecho torore ebisio. Asense mo chikwaya Nyataro church choir yaru 10,000. Igwa mo igwete chikwaya tore thousands. Ntobwate kwaye korukunga bochura AY. Bochura AY all the way ko daraja 2. Ni maete fair ni chinyinge batumia ntango chiri mwatigari. Lakini rende komokoro 5 na into togocha koleta 5. Mokoro 10 togocha koleta 10. Abana beta na kibako lebi. Mwae bano akwane. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. So before ndo tege taogeche tobeka chibese chibansi ndikise mo chibalelimo irenge chomorai korati ngo bochura nchungo morore kane igase kamera mogo chibala limo kumanya irenga chionsi nchungo morore kane unajua nawapenda sana na mjaini alika daraja 2 montigete hiyo bosongo mbora mama itere nche ninde town ande bune chairman yabateri bagusi ono igo nanya gwikabuchura Amazing Grace yabateri tibono egoteri church kwa Paminas na bange Paminas na tereti na tereti mo oh asante sana irengecho all the way korubuchura daraja 2 kwa yengi mulisi kaito mwana nari kueba oyomo ari kugotomera no 500 dionduere konya korengereri entekyo aye oliole gotomera uchibesa naru eru 500 bano no mora yorion sawa Ezekiel, how much is that? Are you sure chibesa John Spinach chaba boka? Wow. Pekango kende kelimo bwate mwati garike. Onyenkeyo just go back and sit. Mo kore fair daraja 2 ngale. Goseba no gaki. Mba kore fair. Barenga bako ganiri bochurama ya nande bago torangeri toende. Omorai yo bochuranga ya. Nchungo kende ngere mo bangete. Kende ngere ono ene crusade. Nchungo tebega. Nali Nyataro bamanye ebese mokorwa. Nchonya ukwana kwandwere. Namba ya 07 1206 barabwanga Ezekiel 0712067412 Abide banyakwe banga abide be coming bano elietangwa manyale tigere ligena nkoro ku master nepso gosito maemia igo abide banyagocha karotokorosa okie sabu yabaika. Okay, omorai kwana ngonki kerimo bwato mwako. Happy Sabbath.
Happy day. Bochura as a AY, tubata na youth ambassadors na youths. Hii mwaka tutatokuwa na launch ya ambassadors kwanza, but ikifika tutawaita. Asante. Bona wabacha na ambassadors tutagete kiombeke. Okay, na into kerwago choko youths na bado tunakuwa pamoja tutawaita wote. Launch hii none ronta itengiche hande mbeigande tabagan kurugo songali. Kosera momo gocha kwa na maticha. Irenga ezekeri chaba. Mwareta iruchi besa na chiba chiri bu 10 na inu mokorangeri ku moira irenga gaki moira 10 mokobora pi orocho monta ruete abaidi baruete korwari ange na nyamira arabu bako barangeri moko enda igombuya abokora sasuka gocha iga abaidi naomba mkuje wote muonekane kwa kamera mpigwe picha FA irenga kurugorari baka kurugorari FA ile tuatumeka 150 na kuira na 150 150 batumiete 300 ya fair yo itario moki nchungo gocha iga morore kane mwensi tiniko basaba besa Ezekiel how much baiki 6200 6200 kurubochura na kimogoteba blessings patanga nego sab next moturu besi abaidi kwana ngokende after abaidi microphone hiyo moturu besi kwana ichibasa chioka ntoriko bachanda mkuje wote tu muonekane nje teamba kwani boirebe simama vizuri asa abaidi tobate cash 1600 asisi mimenga twara 400 igo chonsi nirenga 2000 na kimogoteba omorai naye gosinoli nkimobwata omwako mwisho wa mwaka kuna kitu tunapanga tutawaambia. Sawa, mkipanga tutarudisha hii pesa yenu. Na kimogoteba. Thank you. Next Moturubesi. Chukua hiyo microphone. Moturubesi. Then after that we shall have Keragia AY. Bas, kaimokoro Moturubesi ngayere. Moturubesi. Neri. Neri ya birongo. Morisi saisi olio siretama. Oh, na someti campus. Kwana bono, kwana sema ikiasi mokoro. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy. Tunatoka hapo wilaya ya Nyaura district, Moturumesi CD iko hapo Minyingwa, upande kutoka juu. Camel Park iko chimwe. Taibo, kuko ikire Camel Park, oenda ku chimwe inali na Moturumesi. Ase gwale gite iga mu inali. Tegwana ni. How much? Ire FA ambatu mieti nyinge mwete. Irenga mwate. 2000 na kitoko teba. Bia mono. Okay, mwako yo mubwate kende. Sorry? Mwako yo. Sawa mbia mono kama ucha kubeka kende ntochi. Ezekiel, kwa hiru chibazicho. Next kwa yansomere kindly. Next inaje rangiri Kiragia AY. Ene kwa ya naga telidi. Kiragia nande badongo telinde. Mundo lengi kondangelio achieta America. Orwabu goti. Kuja kijana yangu. Renchina nako agende. Goti will be the next. Kiragia ngayere Ezekiel. Kiragia? Tari ari yogos. Ngayere. Kiragia ne yere para ga. Wetu mugonga. Yes. Ndirio gochikogore ng'ombe mugonga ari ko gweta iga na magoro. Kiragia no ere. Sakoro kwe bench. Sema ya mali. Karibu sana. Kwa kende au maji. Buyamole. Nagokire sana kuba aigana inwe. Neli tukoligia dia launch ya abanyanyataru. So abanyataru igombuya twacha na kende iga abantu abange babo arasaba sae. Most of them are students wako shule lakini mbaru gento kekeiga yamana sana igente kina kintaete nini maite kwa ego senje ngopate mbia mona itindi ko baita obwate ogosindikisa na kenda abeke bekae yogo sindikisa orure 2000 yuna rogo cherefa tiga toru toraruera manene 2200 nyasango manyari na kyuko irana
Mbuya mono sana. Asante. Kiragia batore 2200 na kimoko batebia. Goti. Arafu mulisi. Ai kiragi. Iwa bana kwa eri na enge ko train ya chiet. Noere. Sawa, tunashukuru sana. Mungu awabariki. Goti muobo. Sawa, sawa. Tena iga chukwane. Goti AY. Muobo AY. You have this place. Mini wairi nande rora list yeli nale kurangereri na roi okombe neye eli totaranyoro onye kapche kurwa. Wanapoendelea kuja mugeni naro utumire besa. Omogenaro na aligeti korkerongo moleyo itobwe station Shankland Mose na renga manga bagena aligeti ontomere 1000 na ndo ntebirimba kwani happy Sabbath, happy day. Okay, thank you. Okay, omorisi omolei akoruisanta ekanisa. Omolei gona kibo. Omoleyo itobwe station nero to neneta borand bwen space station. Lei na ki LAY. Lei. Oyo ko represent abantu ba kawaida batali barandia. Oh. Kimineti lei. Lei LAY. Lei. Tunta kanyagocha tunta AY. Asante sana mgeni yuko kumuikera Madam Douglas, tumwambie tumeshukuru sana. Tunta? Tunta AY. Next. Chisoma Jones. Tunta, then we've got Nyamonyo AY. Tako someri telio. Nyamonyo. Oma etano eri etalia neri kanisa lie batis. Igo kwa na bui. Kasi na bui nyama. Yes. Aha, Riomboi AY. Tuntanga ibai. Aba kokotera. Andi na barangeli nsengi yayogosa. Tunta AY. Kiongozi uje. Next Nyamonyo AY. Alafu Riomboi. Master Nepson Naru. Riomboi AY. Abai Dibarule. Kiragia Barule. Kebege. Ambassadors. Aha, nande yende. Karamtoma kichiri cha rule. Chilechinga tuachirolerae. Muturu besi barule. Riomboi. Wanakuja. They are coming. Isabagara. Inuka family. Right. Nchibono chikwa echo. Anya kora among us the list. Kindly come. We wind up the collection. Ntango tunta ewa ngaba. Chukwa microphone pale Mr. Dennis. Ngobono bwate nyangi korutunta. Muntu naro ntaweti na bwate nyangi. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Tuntanto akora chinyangi lakini ntakora. Na inche naru tunta. Tunta ekoro kuop ministers. So kero tu abwate eronjira astia. Nyataro mbaji toba katusia. Kona indu tuara una lero. Gato jitoba siresi. Na bora bakoreki. Asuke bosi. Igo na wotota etako teba mangi toba bangerete. Igo ntochi toba invite ebinte bingi. Amen. How much? Meanwhile, banga chiba sikuru ku 2500 and chance indikisa na 500. Chiba 3000. Chiba 3000. Ezekiel Koranyo ora chiba sicho bono. 3000 korutumta tunashukuru sana. Bora no morandi ore bono. Ogese. Oh. Yatane chiongechi. Next choir. Aba. Ndatonyore Riomboi AY. Madam Rera kana pinga tatiko ba church choir usiku. She's a good friend of mine. Okay. That is 3000. Mnasema aje kanisa? Madam karibu, I'm sorry. Happy Sabbath. Happy day. Molisiaro ni kwale gochega mna madam mwenye okwana no tenena ense moiga kamera biche ntonyerigie haya wana sengencheri baga abasaye ba Riomboi mbarenge gatiga iga na barangiri mwe guchinsagete ntu akwana nabo batemire batumire 2500 abasaye batumire. I'm also inclusive. Madam. Bueno, asengenche yo tigange omulisi akwana kende igondora akura. Biamono naremire. Gaki babemba iki 5 na bonda hoye. Basi nanjira bakwani biamono sa. Abasaba I think Nelson nobo manyete
Chinyangi isa tuchiro December. Isa tuchiro mura. Ninche musie chinyangi eche Jones. So, toba sikomisi. Nani ndibona muka bwate ronchi. Na basangereria besali ndibuya gatia muganduka kinimbuya. Ega asintogende. Nda asenge irenga chiabure Elibu. Oh 500. Tota. Yani yere ya. Ko comment chirenga chiabe. Ba mintu gachi. 3000. Turu chinga si yimbuya. Na umwe bangete igo. Because bono ntango njibono tena mwa kwebicha iga. Karune 500 ye family kwa kwebicha. Ezekiel. Ngaiya basai bali tena go chara. Njuma kwebicha. Betege ndongera abantu batamanye tikere unique. Koratika. Umorisi oyo iga. Noyo mwabo. Andrew ngayari. Ngoyo gongat shot ingo kwana. Yani tuate bang Andrew ache gocha. Is a brother to Pastor Bwe, a chairman, a president yengima, ye union. Pastor Makoli, if you've heard of him, this is a brother too. Yeah, ekanisa nere ya. Alafu yena bono onye bono igo. Bono koramba asinga pastor borobo. Erem bamu tumere tejiru benga ki. Pastor ochotore tergocha. Bono bamu tumerete. Utatiga singe njiyo paka. Ya paka singe jumuta tumerete ka kiri rube. Bami tuka. Ngayandru agenda. Asante. Andrew ngayori koratiga. Ezekiel kira. Andrew, omokonga yori. The CEO Inuka. Ande nero go chago shoot ya matera. Ire ngabo akobo komenta chibe. Andrew twa tubolirange 800 bono chibe 4. Bono 900 chiborete chibe 4. Igona emiane rate to kogesa. Alinga ata waibire. Denga chira mako. Onya gwatebire 200. Kogo sinyu comment ura karuchiri obwate. Chiri chigo sinya to comment. Orure 500. Igo 400 chiabo. Tabone 200. Mbuya mono sana. Asante. Takimogo teba. Asante. Omo muroyo yo. CEO Inuka Studios. Ega asiengia sana. Ayandro. Nasaba siseni sana. Nando mama eteni mbanchite. Asante. Amen. Nko ya kitu ebire. Isabagara. Isabagara nyamonyo. Inuka. Abani Isabagara. Nyamonyo. Thank you so much. Arafu mwenyo rekaro mwachite tunta irenga moirete. Mwachiro okabere. Pia mono madam karibu. Kwa atira no mo. Maito ino mwalimu. Excellency. Mwae akone. Aba kubwe bakubwateru chi microphone mbali ko. Mana bon struggle. Happy Sabbath. Happy day. Oh, nyamonyo wamejaribu tumepata 3000. Nyamonyo, could you like to take a photo? Madam Mchwango wocha. Njuma ita ndo bamanyanga ino mwana ngo na ino mwalimu ore nchu ai madam wiwa. Nchu nande ne musani yogo nando tebenga yogo somi ni mate. Mama ite no mwana ino mwalimu ga. Kai. Nchu sister inkiyoko mutigera nchu mwakwe bichanere mate biche terigo to Isabagara Inuka. Nyamonyo barure 3000. E white smoke njachite. White smoke ne sara liyo mwalimu. 500 ya babura no bate kende ko se toke yake. No nai wachanga. Okay. Toma na 200. Rende yogo ko e mic yote ba eningo. God is good. All the time. All the time. The Lord is good and that is his nature. Nchemo manyete. Mo manyete. No ande mo ino sasa bana baina. Emma. Madamu omwana bwema ali gogo ikire nyamonyo skuru otirimboke kuchimata ali rocha ali morocha asetinga getereka kogo tira kuchirogore ando onjo kepa ali ende kaenda kuchimoino mwabona omocho yunsa asiengia sana eba seiti garatoma next choir was Kera Isabagara kindly madam you are listening kisari okay igama ine pinayo morai. Thank you. Isabagara mbaro. Asante. Catherine. Haya. Kwa ya kitu ebire. Inuka? The CEO Inuka Nae. Mwako. Inuka Family Choral. Pastor Nalik. Pastor Nalik. Nchinogo teli ndanya. Pastor Nchungo gaki.
Nara Andrew erane sukumuru 500 chia tunashukuru. Pastor. Kwa nango kende. Dan James ni maite nole anyako bwate kende na na bogo sindikisa. Kenda abasai abantu baragere ntubwati bono ngana tiga tosabe. Bia bono Krista semaro baba ya bono. Sisi ni ndagere ye togo chikoliere bosyo boito na tuakire mbia mona singi kwa bere na into na kero toraragire tuirane ase session ya kabere buya bwa botorai syo bara ibano muri so Kristo mubolito. Bono toigole ire ndagere abantu baragere. Kwa nango nturakora muchango lakini esichikwa chirichia rule n'abageni bali bande mogo so agochie skuru rugurabu igo turagere toirane bono tokuna matera alion spituati gali mpaka chinsa egesunde geturusia konyagwa kachisimi nturakora muchanga abageni bali balenchera igo ntogendererete Tupendane, tuonyeshe upendo usiona unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usiona unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usiona unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Inaitwa Riteke, inatoka district yangu. Wana wageni kesho wangekuja lakini hawangeweza. So wangekuwa wanajiandaa kwa hilo, na vile vile Echabumbe na wao wana wageni leo hii wakanituma vile vile. So wow. Riteke ukanitupatia 3,000. Wow, mnasema aje kanisa kwa Riteke? Na vile vile Echabumbe Church Choir 3,000. Echabumbe Church Choir 3,000. Mnasemaje kanisa? A total of 6,000. 6,000 kwa komenta 400. This is Inuka family. Inakuwa shilingi 10,000. Na kimogota basi Inuka family choral and friends. Wametupa shilingi 10,000. Bia mono sana Inuka Church Choir. Aya Nyataro. Mware komentari bu Inuka mbaba bwa. Mubwate 200 hapo. Aya tunashukuru sana wana Inuka Family Choral kwa shilingi 10,000 wakisaidiwa na Riteke pamoja na hiyo kwaya nyingine ilikuwa inaitwa Chabumbe. Chabumbe. Asante sana, kazi nzuri. Ezekiel, leta ngoji message ya message 4,000 chia Andrew Narora, icho you 6,000 ndio malokie message. Next. Hii ni kwaya gani? Kebege. Isaba karara kininga ibali. Mungu wetu ni upendo na alituagiza tuwape basangireri kibasange utire 420 atitwaetire awakualikwa lakini batara ikamna baikaransta abo baturiye 400 na kimogoteo mbarabia baba koruptu na kibata baba koruptu moba etekebega ambassadors mtatualika tutakuja tuwasupport enke igo nere go siseni kwa mono tali boyo baya kitu ebire katere mchuko cha para kuana ni mike isabagare yoka Dan James asoka oyo solo artist nera alianga Dan no bwate 100 si 200 kaya oyo ne solo artist nande no muromo koro gaiga nande mo gosire kwae peka ekende kelio bwata Dan James bune solo artist na ero basindikisire na kimogoteba Dag tunashukuru sana madam Chu eyungwa yake mongere Ezekiel gona kwane Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Aheningo bono kuruarali. Ngoro kulidia Sabina, ngoro Nyamaonde Central. Wow. As a friend. You came as a friend, eh? How much? Ora nawe ogosindikise. Nchike libo gosimia 5. Ogosindikise. Nagotigire ende Lydia. Karua ebuno moyo go ore. Ezekiel, where are we? Bono
okoranga isaba kara teyo Bono. onyanare maiga omoiko gosikinga akitiga endo akatugentiaka Momura naro inokorokuo semfinis gaida graciano. Ntogenderera omuchango momuro ori Finicent agantenga ngogotomera ari ribuo gotomeire Finicent nare koru Nairobi ganchi bwate Jared nyagutote bangu tomari taratoma igo natogenderete na matera buna gotomaiga I will forward the messages to this far and this end. Saba siseni nenche bagotoma nkorunde singichona ara 500 iri nabugate Saba siseni tikatutenene togende toragere immediately toira na singiche session ya kabiri ya matera nkiora kwana kero togozuma utigari ndatebenga bamintombi yamono sana singincho bali mwarenge service ya live Baba Dixon and many more batomachi ujumbe yabo we are sorry we not free that saying chinsa chiatu minyoki sana lakini ngosoma tore bada still it's on wageni wanaendelea kuingia tunashukuru sana Mungu awabariki Mungu awabariki sana thank you ragera toira ne togendere na matera asante Tupendane tuonyeshe upendo usiona unafiki. Asante kwa wema wako, umekuwa kiongozi wetu. Mungu wetu umetuongoza hadi masaa haya. Tunapoendelea pia tuombe uzidi kuwa pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu atuongoze hadi tutakapofika tamati. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amina. Amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usiona unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usiona unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usiona unafiki. Tupendane. Wamelima mgongoni, Mungu wamefanya mirefu mifuo yao. Bwana ndiye mwenye haki, amezikata kamba za wasio haki, na waibishwe warudishwe nyuma wanaoichukia Sayuni. Wanauisikia sauti yangu, masikio yako yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lako nimelitumainia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lako nimelitumainia. Abide Ministers, naomba machi mzunguke kanisa mnapofika hapa mbele. Itakuwa sawa. Abide Ministers, tuende nyuma tukija mbele. Wanaitwa Ojura Ambassadors. Kama si Bwana
aliyekuwa pamoja nasi. Wanadamu walipotushambulia, hapo hapo wangali tumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, hapo hapo wangali tumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Bwana uisikie sauti yangu, masikio yako yaisikilize sauti yangu. Wana Kingdom Climbers, mama mkanyage, siku ni yetu. Maovu nani angesimama? Wacha baridi. Pako kuna msamaha ili wewe uogope. Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lako nimelitumainia. Bwana uisikie sauti yangu, masikio yako yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lako nimelitumainia. Bwana uisikie sauti yangu, masikio yako yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lako nimelitumainia. Bwana uisikie sauti yangu, masikio yako yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogope. Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lako nimelitumainia. Tuseme amina. Hebu mmoja achukue microphone. Ambassadors, event yenu iko lini? Nani yule Mike Ngeyu? Nani yule kiongozi? Na ande launch yeyu ninche ngale MC. Sukago chakatie kama madam. Yes. Blessed assurance. Yani Jesus is mine ni mama eti. Hebu tuanze tena. Blessed assurance. Jesus is mine. We are the Boshero Ambassadors. Pale YouTube mtatupata. We are planning anya koigwete gukwana osogosoka iskari ko ukoro ira nembube gaki kindly balisima egalia balisima egalia kona pi na kibaguruko Simon Bwana Chief and Elder William Liogiri arorekanire kobe kanisa ime ari gusaba bari bagukwana baende isiko baukora nande bairane te ko babuya gaki asugwancha onye ngana nire bagusansora banye sansora isiko alafu bairane tafadhali tokire onye tari chitaye chikanga nko barangeri iri tasi iri ta guse kwanza ngo sokisiko boso nya gutugerera nyetutaiti koberana bokoenda. Nilisema watu wakae hapa mbele, sijui mbona wengine wanaendelea kutoroka kwenda nyuma. Biamono sana. Bochura Ambassadors ulikuwa na tangazo? We
we'll be holding a launch. Na when the time comes, we'll let all of you know. Be blessed. Oh, thank you so much. Let me know also. Wacha niwalete wana Abide Ministers watubariki na wimbo. Kosa mamosuke motuiga. Alafu Abide mwa interact na Buchura. Buchura mwa interact na Kingdom Climbers. Kingdom mwa interact na Muturumbezi. Muturumbezi na Kiragia. Kiragia na yani mogocha yani na mwacha mutaite ko maintain interact chinyangi tonyore korwabo. All the way from Nyamira County. Wanaitwa Abide Ministers. Hey. Maombi ni ngao kwetu wateule, maombi ni nguzo kwetu waumini. Katika shughuli zetu kila siku, ni vyema tuzikabidhi kwa Yesu, azitawale akaziongoze, zikanawiri zisijefifia. Je, umetambua siri ya kutoanguka? Ni maombi tu. Maombi ni ngao kwetu wateule, maombi ni nguzo kwetu waumini. Katika shughuli zetu kila siku, ni vyema tuzikabidhi kwa Yesu, azitawale akaziongoze, zikanawiri zisijefifia. Je, umetambua siri ya kutoanguka? Ni maombi tu. Ole Israeli Hana aliomba bila kuchoka, matokeo ni kuzaliwa kwa Samueli, mtumishi wa Mungu, kiongozi shupavu, kweli mpatanishi kati yao na Bwana. Kicheko, madharau, kweli yalikoma kwa maombi tu. Ole Israeli Hana aliomba bila kuchoka, matokeo ni kuzaliwa kwa Samueli, mtumishi wa Mungu, kiongozi shupavu, kweli mpatanishi kati yao na Bwana. Kicheko, madharau, kweli yalikoma kwa maombi tu. Unitazamaye usisite site, piga hatua kiimani mwenzangu. Ni maombi tu yatakuja kubadilisha historia yako. Kama Danieli, Yusufu, majaribu kamwe sitisho milele ukidete, maana umejenga kwa mwamba, tumaini ni kwa Yesu tu. Unitazamaye usisite site, piga hatua kiimani mwenzangu. Ni maombi tu yatakuja kubadilisha historia yako. Kama Danieli, Yusufu, majaribu kamwe sitisho milele ukidete, maana umejenga kwa mwamba, tumaini ni kwa Yesu tu. Ole Israeli Hana aliomba bila kuchoka, matokeo ni kuzaliwa kwa Samueli, mtumishi wa Mungu, kiongozi shupavu, kweli mpatanishi kati yao na Bwana. Kicheko, madharau, kweli yalikoma kwa maombi tu. Ole Israeli Hana aliomba bila kuchoka, matokeo ni kuzaliwa kwa Samueli, mtumishi wa Mungu, kiongozi shupavu, kweli mpatanishi kati yao na Bwana. Kicheko, madharau, kweli yalikoma kwa maombi tu. Ole Israeli Hana aliomba bila kuchoka, matokeo ni kuzaliwa kwa Samueli, mtumishi wa Mungu, kiongozi shupavu, kweli mpatanishi kati yao na Bwana. Kicheko, madharau, kweli yalikoma kwa maombi tu. Ole Israeli Hana aliomba bila kuchoka,
matokeo ni kuzaliwa kwa Samueli, mtumishi wa Mungu, kiongozi shupavu, kweli mpatanishi kati yao na Bwana. Kicheko, madharau, kweli yalikoma kwa maombi tu. Inua mkono tuwabariki, tuseme amina. Wanaitwa Abide Ministers all the way from Nyamira County. Roguralia. Mbao wako on stage ni Nyamonyo. Dani James sijui ulienda wapi? Nyamonyo watubariki. Wanapotoka Riomboi AY mtakuja. Tupe wimbo. Kuna kelele bado? Vijana hawa pia wamekolea sana katika uimbaji. Pale mtandaoni YouTube search Nyamonyo. Wanaitwa Nyamonyo AY ama Youth Choir. Utapata nyimbo zao pale YouTube. Unabarikiwa sana. Achilia sasa, achilia. Wanapoondoka Riomboi moche. Imba, moyo imba, jina lake lina nguvu. Sifu maana atoshari mkuu, Bwana wa rehema. Amesitiri nafsi yangu, amenipa neema inayopita kiasi cha dhambi. Imba, moyo imba, jina lake lina nguvu. Sifu maana atoshari mkuu, Bwana wa rehema. Amesitiri nafsi yangu, amenipa. Mtuwie radhi kidogo. Nguvu ya umeme hiyo. Unaweza punguza sauti ukiwa sure uweke bwana. Na kuo kuboli. Usengobu atigita. Mwate Raul Diversion. Riomboi mko wapi? Riomboi mko wapi? Mchugocha Nyamonyo ila na maivasi. Mmepata wimbo? Na vai karansi. Alimsubiri Bwana kwa muda, akatende jambo. Mtumishi wa Mungu, makovu mwilini kaugua, akapoteza vyote mali yake, watoto wake nao wakafa. Licha ya hayo yote hakukata tamaa. Alimsubiri Bwana kwa muda, akatende jambo. Mtumishi wa Mungu, makovu mwilini kaugua, akapoteza vyote mali yake, watoto wake nao wakafa. Licha ya hayo yote hakukata tamaa. Subiri, usubiri kwa Bwana, ana ratiba yako, na
japo yaende segemnege, ana uwezo wa kuyaziba makovu yote yalo moyoni. Wachie yeye anafahamu, atakutuliza hakika, usiwe na shaka. Subiri, usubiri kwa Bwana, ana ratiba yako. Na japo yaende segemnege, ana uwezo wa kuyaziba makovu yote yalo moyoni. Wachie yeye anafahamu, atakutuliza hakika, usiwe na shaka. Usiwe na shaka. Riombo hii mje hapa mbele. Ndugu, usubiri bila kuchoka, Mungu ni mwaminifu, takupa pumziko la moyo. Ujapoparuzwa na ulimwengu, usiwe vuguvugu na usitishwe na ya ulimwengu yapitayo. Usimame imara kwake Mungu Mwenyezi. Ndugu, usubiri bila kuchoka, Mungu ni mwaminifu, takupa pumziko la moyo. Ujapoparuzwa na ulimwengu, usiwe vuguvugu na usitishwe na ya ulimwengu yapitayo. Usimame imara kwake Mungu Mwenyezi. Subiri, usubiri kwa Bwana, ana ratiba yako. Na japo yaende segemnege, ana uwezo wa kuyaziba makovu yote yalo moyoni. Wachie yeye anafahamu, atakutuliza hakika, usiwe na shaka. Subiri kwa Bwana, ana ratiba yako. Na japo yaende segemnege, ana uwezo wa kuyaziba makovu yote yalo moyoni. Wachie yeye anafahamu, atakutuliza hakika, usiwe na shaka. Subiri, usubiri kwa Bwana, ana ratiba yako. Na japo yaende segemnege, ana uwezo wa kuyaziba makovu yote yalo moyoni. Wachie yeye anafahamu, atakutuliza hakika, usiwe na shaka. Tuseme amina. Wimbo huo usiwe na shaka. Subiri kwa Bwana. Bae Nyamonyo ewa ya atule embura nebisyo. Aha, atubanduke. Naomba msonge karibu na taa, maana tuko live, ili wale pale wako sawa. Tanya hili baka tuko tacha. Torata chaposio bwa mbuyo irai Frank zoom minimize. Basi inuni Liombo, karibu sana. Kuna kwaya zingine zimetuma jina kwamba waitwe waimbe, lazima mtoe kitu kidogo ndio muimbe. Moko leta lieta saa 8 kurumambi tu kubaliki. Basi tupe wimbo wana Liombo ewa. Hatimayo hakunyamaza, akazidi kupasa sauti akisema, Bwana nataka mikuona. Walimkemea na kumnyamazisha, hatimayo hakunyamaza, akazidi kupasa sauti akisema, Bwana nataka mikuona. Yesu kamuuliza nikutendee nini? Akasema ninataka kuona. Akatupa vazi lake kwa imani, Hatimayo akapata kuona.
kilio chetu, dhambi zetu atazisafisha. Nasi ni vipofu wa kiroho, twahitaji kuponywa na Mungu. Tumulilie naye atatusikia kilio chetu, dhambi zetu atazisafisha. Moturumes, ewe muwe tayari. Bwana wetu ni mwingi wa rehema na neema, tukienda kwake atatusamehe. Riomboi, ewe Ndugu, ni wangapi umekemea? Ni wangapi umewarudisha nyuma? Ni wangapi umewaleta kwa Yesu? Kuna taji kwa waliotenda mema. Ndugu, ni wangapi umekemea? Ni wangapi umewarudisha nyuma? Ni wangapi umewaleta kwa Yesu? Kuna taji kwa waliotenda mema. Yesu kamuuliza, nikutendee nini? Akasema, ninataka kuona. Akatupa vazi lake kwa imani, Bartimayo akapata kuona. Yesu kamuuliza, nikutendee nini? Akasema, ninataka kuona. Akatupa vazi lake kwa imani, Bartimayo akapata kuona. Nasi ni vipofu wa kiroho, twahitaji kuponywa na Mungu. Tumulilie naye atatusikia kilio chetu, dhambi zetu atazisafisha. Nasi ni vipofu wa kiroho, twahitaji kuponywa na Mungu. Tumulilie naye atatusikia kilio chetu, dhambi zetu atazisafisha. Mokiga totewe. Nasi ni vipofu wa kiroho, twahitaji kuponywa na Mungu. Tumulilie naye atatusikia kilio chetu, dhambi zetu atazisafisha. Nasi ni vipofu wa kiroho, twahitaji kuponywa na Mungu. Tumulilie naye atatusikia kilio chetu, dhambi zetu atazisafisha. Hallelujah. Madamu mwancherenga abu mwajete moga transpose otera igarafu mwatirie lyo yugo sine transpose na etete akego yusi algo seka music creative art in career pathway. All right, mkimaliza nilisema watu wa interact hapa, watu wa interact usema na mkiombwa namba unapeana, wacha kusumbua. Anzisha wimbo huo na kioto minyokiga dada. Hebu shikilia kidogo. Korate nini? Kai. Mokora ikano any stage kwa 7. Ngoko bakwani asaba. Ngoko bakwani. Oyo kabere. Omosini ni. Oyo tari mosini ni. Ahora nyore na mbwete miaka. Hebu sema kama hujachagua career pathway tukuchagulia hapa. Happy Sabbath. Happy day. Mimi naitwa Lucy. This is my church. Yeah. You got it? Nande undenari mwitaba kwani? Oroi. Oyo gosol. Oyo. Inche? God is good and all the time. Okay, my name is Purity. This is my choir. Tuko YouTube, unaweza tutafuta Motrumez Youth Choir. Thank you. De omomura omoremu ache abuli. Tali boigo. Asante sana wana Motrumez, basi tubariki. Chenoto kurwa mona inuke komu district ne eribono mwa butoru mukanda road. Kanisa yangu ni komu tu. Daudi alipokuwa mfalme pale Israeli, akakusanya watu ili waende wakatafute sanduku la Bwana lililokuwa na jina la Bwana.
toka nyumba yake Abinadabu wakaileta kwa shangwe tele. Cha ajabu walipokuwa safarini, Uza akanyosha mkono kushika sanduku la Bwana kuzuia lisianguke. Pale pale hasira ya Bwana ikawa juu yake akafa. Daudi alipokuwa mfalme pale Israeli, akakusanya watu ili waende wakatafute sanduku la Bwana lililokuwa na jina la Bwana. Toka nyumba yake Abinadabu wakaileta kwa shangwe tele. Cha ajabu walipokuwa safarini, Uza akanyosha mkono kushika sanduku la Bwana kuzuia lisianguke. Pale pale hasira ya Bwana ikawa juu yake akafa. Walihuzunika sana pale, furaha ya ajabu ikageuka ikawa huzuni tele. Daudi kabadilisha wazo lake bila kujua, sanduku la Bwana lina mibaraka tele. Walihuzunika sana pale, furaha ya ajabu ikageuka ikawa huzuni tele. Daudi kabadilisha wazo lake bila kujua, sanduku la Bwana lina mibaraka tele. The Kingdom Climbers, you are next. Mbona wewe Uza waenda haraka kwa kazi ya Bwana? Waleta ujuaji wako kwa kazi ya Bwana, wadhani itaanguka. Laiti ungejua iko imara, japo itikiswe, japo iyumbishwe, iko imara. Na Mungu ni mlinzi wa kazi yake mwenyewe. Mbona wewe Uza waenda haraka kwa kazi ya Bwana? Waleta ujuaji wako kwa kazi ya Bwana, wadhani itaanguka. Laiti ungejua iko imara, japo itikiswe, japo iyumbishwe, iko imara. Na Mungu ni mlinzi wa kazi yake mwenyewe. Kazi yake Bwana iko imara, imara kweli iko imara. Japo panda shuka huku na kule haitaanguka. Kazi yake Bwana iko imara, imara kweli iko imara. Japo panda shuka huku na kule haitaanguka. Kazi yake Bwana iko imara, imara kweli iko imara. Japo panda shuka huku na kule haitaanguka. Kazi yake Bwana iko imara, imara kweli iko imara. Japo panda shuka huku na kule haitaanguka. Ehe, tufanye hivi, tuseme amina. Yes, bono igo abide muturumesi mix igo na ino toko sabe namba mwaenana ali toko cha oche launch ya ino Andrew no gaste go zoot go zoot go shoot. Mchango wetu unaendelea. Kuna grupu inaitwa Blossoms Family. Mko wapi kwa ishara ya mkono ama mikono? Blossoms Family. Mukiga kwanza ndaba tindiko barangeli ntaraba man. Blossom. Bali keli yeta baeruka Blossom. Ebesa. Ntango mura inchungo gocha. Igo abaka batu arebesa. After abaiga mukora rete bese yu tomanya kugendera. Ebesa nire na tomerwe simiane. Nkorra baraibe kwa na lingo chitangasa. Yeah? Abarai no tore. Kwa baba vile kayo mohakari. Wacha tubariki na wimbo basi. Wimbo ni Shoka sasa, Shoka. Album ya leo ilikuwa Mchungaji featuring Shoka. Kwa hivyo wimbo huu Shoka ni speciali sana. Mulitoa wapi hiyo fungu? Ya kwanza ilitoka Psalms 23, Bwana ni mchungaji wangu. Na Shoka kerokinga ikirwe. Kora kiringo. Shoka, pastor, unajua hiyo hadithi ya Shoka? Matthew. Mabantu bako weke sire igongere buko ime nkero.
Mkimaliza pastor atatupa hilo fungu, aelezee kidogo shoka inamaanisha nini katika sehemu yako ya pili. Pastor Nalik kwa njia hiyo. Tupe wimbo basi. Ukisikia iko sawa unasimama tu. Kuja usimame kwa yule ambaye umemchagua. Shoka limekwisha tiwa shingoni, mti usiozaa matunda utakatwa na kutupiliwa mbali. Bwana amesema hayo, sasa iweni imara, fanyeni kazi ya Bwana. Ajapo tushangilie naye kuingia mji ule. Shoka limekwisha tiwa shingoni, mti usiozaa matunda utakatwa na kutupiliwa mbali. Bwana amesema hayo, sasa iweni imara, fanyeni kazi ya Bwana. Ajapo tushangilie naye kuingia mji ule. Walinzi wa Sayuni simameni, fanyeje Bwana, tangazeni habari za Mwokozi. Waonyeni watu wake wakamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Baba ni roho, na waabudu imetupasa tumwabudu katika roho, tusikose uzima ule. Walinzi wa Sayuni simameni, fanyeje Bwana, tangazeni habari za Mwokozi. Waonyeni watu wake wakamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Baba ni roho, na waabudu imetupasa tumwabudu katika roho, tusikose uzima ule. Wimbo ni Shoka. Wana Blossom Family kwaya, naomba mtaingia tu. Wengi watalia siku ile ajapo mwana wa Adamu. Tulifanya miujiza kwa jina lako, mbona Bwana hatupo hapa? Naye atajibu na kusema kwamba ondokeni kwangu watendao maovu, mlikuwa mkifanya haya kwa mapenzi yangu. Wengi watalia siku ile ajapo mwana wa Adamu. Tulifanya miujiza kwa jina lako, mbona Bwana hatupo hapa? Naye atajibu na kusema kwamba ondokeni kwangu watendao maovu, mlikuwa mkifanya haya kwa mapenzi yangu. Walinzi wa Sayuni simameni, fanyeje Bwana, tangazeni habari za Mwokozi. Waonyeni watu wake wakamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Baba ni roho, na waabudu imetupasa tumwabudu katika roho, tusikose uzima ule. Walinzi wa Sayuni simameni, fanyeje Bwana, tangazeni habari za Mwokozi. Waonyeni watu wake wakamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Baba ni roho, na waabudu imetupasa tumwabudu katika roho, tusikose uzima ule. Walinzi wa Sayuni simameni, fanyeje Bwana, tangazeni habari za Mwokozi. Waonyeni watu wake wakamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Baba ni roho, na waabudu imetupasa tumwabudu katika roho, tusikose uzima ule. Walinzi wa Sayuni simameni, fanyeje Bwana, tangazeni habari za Mwokozi. Waonyeni watu wake wakamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Baba ni roho, na waabudu
The Kingdom Climbers Ministers wako hapa. Event hii na hafla hii imekuwa ya kusisimua sana. Mchungaji featuring Shoka ndio wimbo ambao umeondoka jukwani. Asante sana. Asante sana. Mwate bana inchentere. Korokioko. Kwa machozi nitasonga kama komando. Tigeria tata, tigeria ligena mechando, nelie chingatale. Abana bao bakoligia banyo, mokungu, mosacha, abana. Unaitwa Tigeria ligena by Master Nepson. Kuna wimbo unakuja kesho. Kuna wimbo unakuja lini? Kesho muda ama mida ya saa 10 kamili. Napendwa na Mungu. Napendwa na Mungu. Mkiingia pale mimi nataka nione tu TikTok kila nikiscroll napendwa na Mungu. Napenda. Bas Master Nepson YouTube napendwa na Mungu kesho saa 10. Bono inu. Tigeria oyo mogo nchangerelibu. Mogo nchangerelibu. Ndu ntere. Mbobe. Monchangere 20 50 ndu 500 na inu mogo iki 500 ndu elibu ntere mbobe abona mwakire muthe toka tera lakini asante sana bono inu mbarabi family ni ngoga nayo moga no mwana se tango toba manyoyo mobo. Which family is this kindly? Kuba kwani Buyamon. Buyamon. Samarita na Esponion sasa. Nayo mogaka. Ya, nchitini mogaka. Kanisa ya nini Sabagara? Isabagara waembacha nini bali mwa register man? Dureche estate. Isabagara mbacha. Bacha ti. Buyamon sana. Kia tutigera. Tangu muswati na barabo mungaini yake. Erebuya. Salimia tu. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Kwa majina naitwa Masimora. Okay. Umureo na bara mungaini kubaeta ni mwenzi. Kwa nae. Happy Sabbath. Happy day. My name is Morgan. Sasa hii jina family mlitoa wapi? Ndio najaribu kuunganisha haikuji. Ase iriete tuerogete present family. Ase family yenye naitwa ya Ezra Ombati. Momo manyeti. Ezra ni koruisa bagara momo manyeti. Ombati taliwa. Ombati. Pasta. Eka wana koterali. Kole kanisa isabagara rocho bole mugwabo matali taliwa. Na etire na inje. Na etire. Na ligiri echipara. Master Nepson ataingia after Dan James. Anaweza yote, Yesu anaweza yote. Katika hali hiyo ya ngumu, Yesu anaweza yote. Ni mshindi Bwana wetu, alishinda kifo na kaburi. Aelewa fedha zetu, tumachie yeye. Sana wanaitwa Blossom Family Choir featuring Christ Followers Kisii. Murai kendengere gwatigai kelio bwate gekei gotali boyo ntoriko baita mono ile kidogo uko nayo nipe tu sitatangaza sengi nchukwaru no moyo yomo nyasaba siseni sana batoire getoro kiabona kimogotewa. Nataka tukimbie kwa mwendo wa kasi. Ama ni kazi mwendo wa najua kuna kwaya 4 zimebaki tokore kwa matera nuka hiyo kwane komanya gocha kiragia beka ino kokotera hakuna mtu anaenda kama sijaimba. Nikiimba tu mnaenda, maana mimi ninawaneemesha. Pastor afanye hombi la shoka tukiondoka. Keragia ewa.
zote, atatutumia Roho wake Mtakatifu, naye atatuongoza, atufundishe hitaji la mbingu apendavyo yeye, atufundishe hitaji la mbingu apendavyo yeye. Mungu ameahidi yu pamoja nasi, kamwe hatatuacha siku zote, atatutumia Roho wake Mtakatifu, naye atatuongoza, atufundishe hitaji la mbingu apendavyo yeye, atufundishe hitaji la mbingu apendavyo yeye. Kwa heri na Mungu awalinde, furaha yangu mpate taji za milele. Wapi Kingdom Climbers? Mko wapi? Hiyo tunafunga sasa. Siku zote na amani ya Yesu Kristo iwe nami. DJ jaza tu. Kwa heri na Mungu awalinde, furaha yangu mpate taji za milele. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote na amani ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote. Mungu ameahidi kuwa nasi siku zote tunapopumukana sasa. Amani ya Mungu, neema ya Mungu iende nasi siku zote milele na milele. Amina. Mdumu katika imani yake Yesu aliyewaita kutoka gizani, mkatangaze injili yake kwa mataifa yote nao waongoke. Mwafundishe hitaji la mbingu apendavyo yeye, mwafundishe hitaji la mbingu apendavyo yeye. Mdumu katika imani yake Yesu aliyewaita kutoka gizani, mkatangaze injili yake kwa mataifa yote nao waongoke. Mwafundishe hitaji la mbingu apendavyo yeye, mwafundishe hitaji la mbingu apendavyo yeye. Tunta ewae. Kwa heri na Mungu awalinde, furaha yangu mpate taji za milele. Wanaitwa Keragia ewae. Neema ya Yesu Kristo na amani ya Yesu Kristo siku zote. Kwa heri na Mungu awalinde, furaha yangu mpate taji za milele. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote na amani ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote. Kwa heri na Mungu awalinde, furaha yangu mpate taji za milele. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote na amani ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote. Kwa heri na Mungu awalinde, furaha yangu mpate taji za milele. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote na amani ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote. Kwa heri na Mungu awalinde, furaha yangu mpate taji za milele. Neema ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote na amani ya Yesu Kristo iwe nanyi siku zote. Na Mungu awalinde, furaha yangu. Wanaitwa Keragia ewae pale YouTube ndani. Asenjireyu. Beka ngotero kubwango tunta. Tumemaliza bado nyimbo mbili tu. Mngoja Tigeria Ligena na maombi kisha baadaye tunapoondoka. Aha. Beka. Tunta. Mwekano rochire.
Kingdom Climbers, wimbo ule wa zamani kitambo wenye ni Kingdom. Mnatayarisha wimbo huo tunapotoka. Wimbo wa Kingdom sasa. Wacha hizi ule wa kita. Baada ya hawa Dan James alafu takuwa na Bochura basi. Weko Morisia ngikiaba. Namba yane yesi minoera iga. Korunde igo mokire kiri kerongo irwe namba. Ore na inganare tamatuko yenyangi ataraera. Si mechichata kino chitosumbua. Iko sawa. Usirudishe nyuma, wacha iende. Akatenda kazi njema siku sita, siku ya saba Sabato akaitenga. Nafsi yangu msifu Bwana, kwa rehema zake nikumbuke. Siku hii nije kwa Bwana, nitende mema, nipumzike. Akatenda kazi njema siku sita, siku ya saba Sabato akaitenga. Nafsi yangu msifu Bwana, kwa rehema zake nikumbuke. Siku hii nije kwa Bwana, nitende mema, nipumzike. Sabato akatakasa siku takatifu, ni siku ya furaha na kutenda mema. Sifa Bwana atamalaki, atawala hata milele. Sabato akatakasa siku takatifu, ni siku ya furaha na kutenda mema. Sifa Bwana atamalaki, atawala hata milele. Sabato akaitakasa, patanisho la mbingu na nchi potevu. Bwana akaturehemu tena, aliumba Sabato akaibariki. Aliumba Sabato akaitakasa, patanisho la mbingu na nchi potevu. Bwana akaturehemu tena, aliumba Sabato akaibariki. Sabato akatakasa siku takatifu, ni siku ya furaha na kutenda mema. Sifa Bwana atamalaki, atawala hata milele. Sabato akatakasa siku takatifu, ni siku ya furaha na kutenda mema. Sifa Bwana atamalaki, atawala hata milele. Sabato akatakasa siku takatifu, ni siku ya furaha na kutenda mema. Sifa Bwana atamalaki, atawala hata milele. Sabato akatakasa siku takatifu, ni siku ya furaha na kutenda mema. Sifa Bwana atamalaki, atawala hata milele. Sabato akatakasa siku takatifu, ni siku ya furaha na kutenda mema. Sifa Bwana atamalaki, atawala hata milele. Haleluya. Anaingia Dan James, kisha baadaye nitawapata wanaikonge. Nitagete kwanza ndaro raikonga abunga kibakora kana nchungo kwa chamotwa. Ikonge mbarabi. Nchimora ikaransa nchwa senda. Anaingia Dan James, anapoondoka wanaikonge ndio wanaingia enebese bese ntorigo siekerera. Tiganyerenda secretary. Nchungo chiba sanjiri chabe kwa mama nyama. Shikilia kidogo. Jamaa, wewe ni nani na unapatikana wapi? Haya, nawasalimu nyote mjambo. Kwa jina mimi naitwa Dan James. Hapa ndio nyumbani kwetu. Okay. Solo artist kwa Kiswahili ni? Ni mwimbaji ambaye anajisimamia. Sio mpweke. Tubariki Dan James. Haya, YouTube utapata Dan James. This is my latest song
Yeah, natumai mtabarikiwa nayo. Latest song by Dr. B. Tupe wimbo. Huyu Yesu kweli ananipenda, hajali mapungufu yangu, upendo wake hauna kipimo. Alinifia msalabani, aliacha utukufu mbinguni, kajitolea afe kwa ajili yangu, dhambi zangu kabeba Goligotha, kaniweka huru kweli. Huyu Yesu kweli ananipenda, hajali mapungufu yangu, upendo wake hauna kipimo. Alinifia msalabani, aliacha utukufu mbinguni, kajitolea afe kwa ajili yangu, dhambi zangu kabeba Goligotha, kaniweka huru kweli. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe tumaini langu, wewe tumaini langu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe tumaini langu, wewe tumaini langu. Dr. B on these ladies and gentlemen. Upendo wa wanadamu una mwisho wake, haudumu milele. Leo tunaowapenda, kesho ni madui, upendo utatoweka. Lakini upendo wake Mungu ni upendo unaodumu milele. Katika shida na tabu zangu, haniachi Yesu, ananipenda sana. Upendo wa wanadamu una mwisho wake, haudumu milele. Leo tunaowapenda, kesho ni madui, upendo utatoweka. Lakini upendo wake Mungu ni upendo unaodumu milele. Katika shida na tabu zangu, haniachi Yesu, ananipenda sana. Katika shida na tabu zangu, haniachi Yesu, ananipenda sana. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe tumaini langu, wewe tumaini langu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe tumaini langu, wewe tumaini langu. Inaitwa Urban Gospel. Urban. Dan James. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe tumaini langu, wewe tumaini langu. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Mungu wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mpenzi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe mtetezi wangu, wewe tumaini langu, wewe tumaini langu. Hallelujah. Tintaiti. No maita chairman yao ye solo artist kusi and Nyamira County. Kabisa. Ningo. Master Nimson. Amen. Wacha wana Ikonge
ikonge ewa waingie basi onye gutagite gotera ebuye kabuno montovene abe mna divina nyamwaka Farike Maumbi Samson Isimora Cyrus Aziz nini nabokori Master Nepson unaingia kwa chama yetu the Gosi Adventist Solo Artists basi tubariki baruro mchango Ikonge AY wametubariki na 900 shillings. Ngoko bamente mia vaiki 1000. Inche oyogati exe egwatene naiga ntange mia eto ikielibu akinorwe mia akinyo bosio bwaba koreri mamonene ntae chibano bwat beka Atoire 100. Amen. Ikonge AY wametupa 1000. Bas tubariki na wimbo basi. Wakiondoka wanabochura mkuje sasa tumalize. Tunakumuta mavumbi. Tunakuja jamvi na tunazika ukurasa sasa wa Sabato ya leo. Tarehe 28. Tigeria rigena ndio inaingia. Nasikia sauti ya mafarasi wa vita, rohoni nina hofu, najihisi nimechoka, ila nikikumbuka Hosana, jemedari wa vita, natiwa nguvu kusonga mbele, ninaye mtetezi. Nasikia sauti ya mafarasi wa vita, rohoni nina hofu, najihisi nimechoka, ila nikikumbuka Hosana, jemedari wa vita, natiwa nguvu kusonga mbele, ninaye mtetezi. Twendeni askari wa Mungu, Yesu ametangulia, vita tutashinda kwa imani tu. Ametuahidi Yunasi, bandari tutafika, tujikaze kwa maombi, kwetu si mbali. Twendeni askari wa Mungu, Yesu ametangulia, vita tutashinda kwa imani tu. Ametuahidi Yunasi, bandari tutafika, tujikaze kwa maombi, kwetu si mbali. Kebege kama muko kebege ewa mokingo kebege Wasafiri nukeni, twaeni silaha za vita, simameni imara, vaeni diri ya haki, chepeo ya wokovu ipoke, neno upanga wa Roho, kesheni kwa maombi tena, dumuni katika pendo Yesu. Wasafiri nukeni, twaeni silaha za vita, simameni imara, vaeni diri ya haki, chepeo ya wokovu ipoke, neno upanga wa Roho, kesheni kwa maombi tena, dumuni katika pendo Yesu. Twendeni askari wa Mungu, Yesu ametangulia, vita tutashinda kwa imani tu. Ametuahidi Yunasi, bandari tutafika, tujikaze kwa maombi, kwetu si mbali. Twendeni askari wa Mungu,
Yesu ametangulia, vita tutashinda kwa imani tu. Ametuahidi yunasi, bandari tutafika. Tujikaze kwa maombi, kwetu si mbali. Twendeni askari wa Mungu, Yesu ametangulia, vita tutashinda kwa imani tu. Ametuahidi yunasi, bandari tutafika. Tujikaze kwa maombi, kwetu si mbali. Safari bado, wanabochura safari bado. Kwetu si mbali, tukaze mwendo. Wanaikonge. Twendeni askari wa Mungu, Yesu ametangulia, vita tutashinda kwa imani tu. Ametuahidi yunasi, bandari tutafika. Tujikaze kwa maombi, kwetu si mbali. Twendeni askari wa Mungu, Yesu ametangulia, vita tutashinda kwa imani tu. Ametuahidi yunasi, bandari tutafika. Tujikaze kwa maombi, kwetu si mbali. Twendeni askari wa Mungu, Yesu ametangulia, vita tutashinda kwa imani tu. Ametuahidi yunasi, bandari tutafika. Tujikaze kwa maombi, kwetu si mbali. Kanisa na tuseme amina. Mnaporudi pale waambie tunashukuru kwa mchango na mkitualika tutakuja. Basi wimbo wa mwisho kutoka Wanaikonge, Wanabochura, I'm very sorry, tunamaliza sasa. Tunasema tuna kunguta mavumbi, tunakunja jamvi. Basi wimbo huo wa mwisho napoondoka Tigeria Ligena elinde nilete pastor church choir. Nina jambo naye. Mimi moyoni mwangu ninajiuliza maswali mengi. Itakuwaje nami siku ya hukumu pale nitakaposimama kizimbani kujibu mashtaka juu ya maisha yangu duniani, mienendo yangu na fikra zangu za mpendeza Mungu Muumbaji wangu. Nitakuwa upande wa moto jehanamu au upande wa uzima wa milele. Mimi moyoni mwangu ninajiuliza maswali mengi. Itakuwaje nami siku ya hukumu pale nitakaposimama kizimbani kujibu mashtaka juu ya maisha yangu duniani, mienendo yangu na fikra zangu za mpendeza Mungu Muumbaji wangu. Nitakuwa upande wa moto jehanamu au upande wa uzima wa milele. Bwana uniongoze safari nijapo kuna vikwazo vingi njiani, kwako nategemea ahadi zako zote za milele. Natazamia mji ulio mzuri ulioandaliwa uniweke huru Bwana, nisikose ufalme wako. Nishike mkono niingie uzimani. Bwana uniongoze safari nijapo kuna vikwazo vingi njiani, kwako nategemea ahadi zako zote za milele.
uniweke huru Bwana, nisikose ufalme wako, nishike mkono niingie uzimani. Church choir. Nyakaro church choir. Tuzunguke tujiandae. Tunamaliza. Jiulize mwenzangu, utakuwa wapi siku ya kiyama? Ajapo Mwokozi kutuchukua dunia hii, rekebisha mienendo yako. Tazama Yerusalemu, mji wa ajabu, usikosekane pale. Jiulize mwenzangu, utakuwa wapi siku ya kiyama? Ajapo Mwokozi kutuchukua dunia hii, rekebisha mienendo yako. Tazama Yerusalemu, mji wa ajabu, usikosekane pale. Naomba Bwana uniongoze safari, nijapo kuna vikwazo vingi njiani, kwako nategemea ahadi zako zote za milele. Natazamia mji ulio mzuri ulioandaliwa, uniweke huru Bwana, nisikose ufalme wako, nishike mkono niingie uzimani. Bwana uniongoze safari, nijapo kuna vikwazo vingi njiani, kwako nategemea ahadi zako zote za milele. Natazamia mji ulio mzuri ulioandaliwa, uniweke huru Bwana, nisikose ufalme wako, nishike mkono niingie uzimani. Bwana uniongoze safari, nijapo kuna vikwazo vingi njiani, kwako nategemea ahadi zako zote za milele. Natazamia mji ulio mzuri ulioandaliwa, uniweke huru Bwana, nisikose ufalme wako, nishike mkono niingie uzimani. Imoki na tuseme amina. Church choir bwango igo. Bwango igo muturume sindo chebago tewe ndugete, lakini ngotigatigeria mbarete. Beka ngo chinsa chiaelire abana mbali bakoenda ale kindly. Watero kuna kiokoro ku church choir. Posogo. Libolia. Yes akabatevi. Barabi. Abo intango tuko na batevetia. Beka bono. Church choir mwatigarie libuiga gaki. Libunere moroche. Aya twende wimbo ndogo. Kama unapenda unakuja nyuma yao, nawe unacheza kitatu pole pole. Osara church choir Nyataro.
Otatiga goetera sene. Tinkobatiga more, munachitakana. Tatone na tome, omoika majeni. Abarae mwezi, mabene chinguru. Itukonkoirana, nyare munganyete. Tinkobatiga more, munachitakana. Tatone na tome, omoika majeni. Abarae mwezi, mabene chinguru. Itukonkoirana, nyare munganyete. Wanaitwa Busara Church Choir. Wimbo ni Yesu akabateria. Aborokiwa baye. Ngatago batiga boka gwikaba tumero moika. Orabe kubara. Twende. Bakristo bange bakuremyayo. Mirimo ya Nyasaye tewatijibesa. Batamirego jako iya jibesa. Yabego kero mogima baba. Tinkobatiga more, munachitakana. Tatone na tome, omoika majeni. Abarae mwezi, mabene chinguru. Itukonkoirana, nyare munganyete. Tinkobatiga more, munachitakana. Tatone na tome, omoika majeni. Abarae mwezi, mabene chinguru. Itukonkoirana, nyare munganyete. Hallelujah. Tinkobatiga mobe. Tinkobatiga more, unachitakana. tatone na tome. Omoika majenu. Abarae mwezi, mabene chinguru. Litukonkoirana, nyare munganyete. Hallelujah. Aha. Bas, tigeria rige na by Master Nepson ndio wimbo huo sasa. Chafua kanyaga mpaka huko. Sawa. Mpaka huko sasa kanisa yote. Salome na Maria Morio Magdalena babokire mambia chuni kogenda asoboina Yesu araire enyo bache komo akamaguta. Salome na Maria Morio Magdalena babokire mambia chuni kogenda asoboina Yesu araire enyo bache komo akamaguta. Koba kogenda nchera bakoborania ningora tigerie digenariria babeketa bayahudi asoboina Yesu taboka koba ikaroro digenatirio diatigeriwe na boigo omobere o Yesu toyo obokire obwira makweri tata bwekanero tigerie digenaria makongo ito digenaria mechando mbere chikatare digenaria koragere niwane birecha abana bao bakoriga banyore abagotura baigorerwe abagosaba boikona banyore asegetario otata digenaria
sava boikona banyore asengetaja otata. Amina. Laini ni mbili, moja iende, nyingine iende, tuzunguke hivi kanisa sasa. Twende. Na watuma naitwa Tigeria Rige na by Master Nepson. Nagigirie chipara chichiro kweta indanyora kende pasani bande abange bantamite asengecho yo botaka kobo kamambia choni orikia tigeria rigena tata na injenyore nagwetikeiro moneno ne otigerie rigena ryogotanyora egasikwa beire gokorigeno nyore aye no nyore aserie taria yeso meremo kwa beire gokorigia no nyore aserie taria yeso mokungu no nyore mosanja no nyore abana no nyore byosi aserie taria yeso korigia no nyore kotura no nyore kosaba no nyore byosi aserie taria yeso amina no nyore aserie taria yeso. Kesho saa kumi kamili napendwa na Mungu pale YouTube at Master Nepson. Tigeria tata, tigeria igenda liemechando mbele chingatare. Tigeria tata, tigeria igenda liopora kelele wane bilecha. Abana bao bakorigia manyore, abago tura baigorenwe. Abago saba boikona manyore, asegetaja otata. Tigeria tata, tigeria igenda liemechando mbele chingatare. Tigeria tata, tigeria igenda liopora kelele wane bilecha. Abana bao bakorigia manyore, abago tura baigorenwe. Abago saba boikona manyore, asegetaja otata. Tigeria tata, tigeria igenda liemechando mbele chingatare. Tigeria tata, tigeria igenda liopora kelele wane bilecha. Abana bao bakorigia manyore, abago tura baigorenwe. Abago saba boikona manyore, asegetaja otata. Hallelujah. Egendeki abwatire. Egendekio Nepson Moganga tanya koirwaria. Tigango tebina naye mbuya mono soko teruku. Egendeki mbuya kwa bege. Amina. Na saa gosenia na mbuya sogoje. Biemono sana. Kingdom Climbers tufunge sasa. Kingdom Climbers tufunge. Nchutokorera niko. Namba yangu ya simu ikiwa utanihitaji. Namba ya nesi mionyo kunganiti ya events kama hizi. Ama performance, ama songwriting, ama MC, kwa harusi, kwa kanisa, kwa retirement ceremonies, kwa makambi, kwa kuperform matanga wapi. Namba yangu ya simu ndio hii. Na ikiwa ungependa pia ujiunge kwenye WhatsApp group yangu ya marafiki wangu Master Nepson Friends and Associates, namba yangu ndio hiyo. 0712 067412. Namba yangu ya WhatsApp 0712 067412. Tunashukuru. Wimbo huu ndio wimbo wa mwisho, kisha baadaye namleta Pastor Nalik aseme shoka kwa dakika 2, na hapo waleta elders tufunge ukurasa huu. Wana Moturumbes najua, wana Abide najua. Tupe wimbo huo.
Ateba sukamae ga sige songo na kitora ateba sige songo sukamae. Move. Nanaki. Oh, wanasema move back. Kaki wana bochura. Ndwari kubasabira iga alafu mwende. Ebu mukuje wote hivi tuombe kisha muondoke basi. We are sorry. Bochura njumwansi ga mbasabire ende mugende. Kindly ombi tu tunafanya. Wanapokuja bike stanza wana ande chorus hiyo wimbo. Bochura wanapoingia hivi tena maiga wiga tokoro kusabatogan. Inki moganyete inubali bepie. Sawa, nikisema iishe inaisha hivyo, tufanye ombi. Ababanyoli ru abande kwanda bari muturumesi abande uchi Nyamira. Hii ndio Kingdom Climbers sasa yenyewe ya kitambo. Yesu omusali weke ene kero kiende chano nomogoko nare nanche tinkobano boba yagerano are Yesu akonemya nakonenda kegima Yesu omusali weke ene kero kiende chano nomogoko nare nanche tinkobano boba yagerano are Yesu akonemya nakonenda kegima Pastor Nalik, naomba usonge mbele ufanye ombi. Wimbo achilia DJ usisime. Kero keme chando aye kwango gosemeria kero no moraire aye kwabo mowenyone asani bagontama aye watigara na nche tarimo saliunga Yesu ningotoye botambe kero keme chando aye kwango gosemeria kero no moraire aye kwabo mowenyone asani bagontama aye watigara na nche tarimo saliunga Yesu ningotoye botambe Basani meseye tibakoba buna Yesu ase emechano nigo bagutama bonsi kero nasirire bansekerera na kongamba yomitomorige Yesu nero musanyo muya basani meseye tibakoba buna Yesu ase emechano nigo bagutama bonsi kero nasirire bansekerera na kongamba yomitomorige Yesu nero musanyo muya ondeta yona ine orabe buna Yesu musari omuya Yesu na wama wanya na nene watame asumo sunte na ngoroke warabu eryo mitare boronge ondeta yona ine orabe una Yesu osari omuya ekeroke woro
Yesu no musani weke ere no mugambi Yesu no mugambi weke ere no mugwenya Yesu no mugwenya weke ere naende no moremi Yesu no moremi weke ere maene Yesu no moreni no moreni weke ere no mugui Yesu no mugui weke ere Yesu no musani weke ere no mugambi Yesu no mugambi weke ere no mugwenya Yesu mugwenya weke ere naende no moremi Yesu no moremi weke ere maene Yesu no moreni weke ere no mugui Yesu no mugui weke ere Bas ikaransa morore tokorugo sabuko. Kuna watu wanaenda mbali sana na atungependa kufanya mahubiri yoyote kwa niaba ya kwaya ya Kingdom Climbers. Tunasema asante. Kiongozi wa Buchura sema asante. Ako wapi kiongozi? Teba mbia mno. Ako wapi kiongozi wa Buchura? Kiongozi wa Abide njo. Kiongozi wa Keragia, kiongozi wa church choir, wale wako hapo. Viongozi wa choirs, neno moja tu kwa haraka. Neno moja tu. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. It was a pleasure being with you people. Mokire. Haya. Na ningewaomba wazazi muendelee kukuzaa watoto. They grow in spirit. May you be blessed na mkibaki mbarikiwe. Amen. Kiongozi wa Abide Ministers. Happy Sabbath. Uru tumejienjoy. Twagokire kosangamo na inwe. Na inu tunawalika mutare murarore kware. Sume usaite kware nuri. Mumekaribishwa. Kiongozi wa Mtu wetu ama igano Morisia ntuige tukonyana na ayo. Yamono sana. Kiongozi wa church choir. Yene anensa ni maite kuchigoronero lakini tiangole yanensi nini. Kiongozi wa church choir. Yari. Njutata gakia bana abande banyoliru. Ni kwaya gani iko hapo imebaki? Kwaya zote tunashukuru Mungu. Kiongozi wa Kingdom unapokaribia pia. Kwani mbia muri mwesi maragobe. Bia. Mwego kiri asiri tukuria rero. Mbia mono asingicia mangana maya basai batoreteire. Nandi mbia monene togendere ko batokomenya ase kanisa megwikira iga. Mbia mono. Murayokebege na harari. Nyokaiga. Maene mwansireri nachi kubarangerio singarenga motere mwabura. Mwenda nenkore mbinga master bangite. Na nchengo pakwani mbe mare. Bia mono. Litukolia weire litukolia twagokire sana tugo appreciate asogocho kwa obeiga next time na intuka turakurangeri gocha roche gari to gocha nando gocha kanyona nyomire gocha wono no mukungu murayo Kingdom Climbers. Hii ni kwaya gani? Kwane ngane mabantu banyoli gochinyamira. Okay, naende tigangiriri bageri gamba kwane mbia mure. Bia mono. Nkoira niringa mbia mono asogo itabira na gocha. Yani mbwate ngogete mpaka nsinyire na kindanya kubata ingambia mono. Nyasaye tigabarende abakero mugo traferi. Nyasaye barende moikebia. Ende tetokendera kubwatirana. Kero mura atware na intuto ali kintu no turekera lituko. Bia mono. Douglas. Turiko kwa na bantu bange tetukorerega. Anchenko bakwani mbuye. Gaki tumeshukuru asinge nchogocha uwanja gocha. Na mwagerire gente kiga kiabweneire na intwe karamota raturangerie gento bunekeiga ntoko mochagocha moko genda mogenda buya goikana ende tumera nenga kiende kironyo saranje Frank Kimbia seti go na enju Frank te camera te streamer kwa niaba ya media ya wote inuka
nuna bantaba ya chitaye chikwanza chiare ko banchibo birabi bingo tokonya byari moroji biemono sana. Happy Sabbath. Happy day. Nanya ukwana na ikondo raisi. Our viewers, thank you sana soko support ya kwa yega. Biemono soko watch, keep subscribe, share, mbarikiwe sana. Inuka Studios, Master Nepson. Thank you. Nchengoro ku Master Nepson kanisa ya Nematongo SDA Church. Arafungo shiriki ke komtu SDA Church ribo songo biemono dagracia soko ngarigani ando soko remanga ninkolegasi nyasaba seni botambe singinchinu na bayibuli bane kermoko genda muike buya amen bono mulisi ntagetengo gaidiga nae bwe kanareta balisi bakolega toja korete kanisa ngima ndorete pastor ndi tokoliga basaya baminyoke nyasaba siseni arebuya userebo tuntubwati mange turamake sana biemono MC samangana wakorero mwana yo matongo moinari tiko murai bwe kanisa abakwani gakibika. Okay, abana banyasaye abakena banene ngo bakwani baire buya. Okay, twagokire kwa monaini tangani kabisa ngora nali Pastor Nariki ya monesa uli watole tiro bwaro na kwa bwatire starling abasaba ikeira olende no ankende bakoliro borandi obwa matera aya ayi wachagete borandi itubwe district mbuya mono balisibe kanisa biyamone sauri yoko bwatirana na barayi bonse bono kimoko genda abatwale ko basabira amaya nyasaba lende ngakiende kero na intumurato gani ntoko babakong na batoko itabirana Mr. Nepson koranga ngukwe batokale korango lingana elinde to nalibo no torako inyole buya ambu yamone sauri yoko gendi merobelie na arolire nekegeni naboga ne irigo getenenere sa comment Biemono murandi bwanchereta mangana ya bere tukuri ya lero no ara mona intuojire Pastor Daniel Moitaniki karibu bwati mangana mangenje Pastor torentere pastor yanchereta gacha ko toranderi buya sana nande obaka ningai che kambi bonti madigana kecha kwa wana wa Mungu amjambo doche serikali yete tego nchenji kulikirogo Chakera lero tindora nari kigaiga. Proje sakango chenjere elda naligo chenjere kurugaiga. So tinko manya lakini tente beta acha nandi. Manya bona jika mitari gocha. Lakini omae bare ko babuya na kasarani bambe ke uniform ime na ore gwan chacheri indi lakini wana bangire ninafurahi na gokire lakini kidogo niliumia moyoni sana. Joseph patante iga nebete Joseph ke banere tukarare class 20 moto ngakira nache kunyera anga sarani but nashukuru kwa sababu kazi nzuri imefanyika. Mungu awabariki sana. Hao wageni wetu wote wale wananijua wasionijua naitwa Pastor Daniel Moitaniki. Hapa ndio nyumbani na ndio nafanya nao kazi. Nilisema Waswahili wanasema eri nushu shari kuliko shari na nchitinyigeti na hii kironye ne nyangi na nje na abekire tikuna nale ngororo. So wacha Mungu awabariki waliohusika wote, hata watu wanaitwa inuka. Hata nyinyi inuka fanyeni jambo bwana. Na tumekuwa makastoma sana ama muoni. Jaribu kuona kanisa pia inafanya namna gani. Mungu awabariki sana na asante kwa kazi nzuri. Nimekuwa kanisa inaitwa Nyamonyo lakini Christ the King. Sijui iko saidi gani huko. Numo manyete seko toka unyeti manyeti. Huko ndio tulikuwa na mchango pale. Kuna pastor mgeni nilipeleka pale. Sasa ikabidi nifanyie pale kanisa, ndio sababu hamkuniona hapa. Lakini bwana Mondo uchi. Mungu awabariki na wale watakaoenda neema ya Mungu yaandamane pamoja nanyi. Wangapi wanasema Naliki asisimama watuombe? Asimame. Bali ngabago tebe Naliki atenene. Na tebe. Naliki asimame. Pastor kunakunya kuchaiga basaemba mbolinga kwenda alikuwa watika. Tima tusenkwa baletera na barabuke kwa kendo na togusie kaiga. Bando le maga yetendi. No. Bando le maga yetendi. Na kioro chebune tayera bitiga ntwale ko bago chabuya na bongo korakenda. Lakini bago chebuna bago chego tingo korakenda. Bachire. No, I want to look. No, hata wewe mlimpatia time.
we time amwa yawe kane yanga ya ino kasara ni mokore wono bwangu ngokora andi lakini ni mokore bwangu sawa I will do something before I go. It's okay. Ombi tu. So nimeshukuru, lakini siku ino ukija hapa uwe people. Ukija hapa tena tukupate uko people. Nkubwata nyoli chinyangi. Mono. Ngochande oni grass. Sawa karibu. Pastor tarasaba abanya kanisa abanyene kanisa ya Nyataru mugutigara kumuranje. Mutigara matangazo na tukutangaza amuhimu sana. Pia mno. Huyu kijana ni wangu. So ukiona nikisema asikuje huwa anapenda kunifanyia mchezo, ni kijana wangu. So mkimhitaji anaweza kuja lakini azizoee. Asante pastor. Kwa sababu ulikushasema nisije, nami nitakubali kusema kwamba nisije kwa sababu nimekuja sana. Basi asante pastor, station director Nyamonyo, and kwa taarifa yenu ni homsi wangu, tunakuwa kwenye district moja ya Nkararo. Alafu vile vile ameninong'onezea kwamba vijana muendelee kujipiga msasa, mtakwenda Nkararo. Kwa haraka basi. Mimi ndio mwenye boma mangana kasarani mungu mabere sumati. Chikambi jiba mutaraika Nkararo. Naliki ataenda kuhubiri huko siku hiyo. Na nyinyi mtatuanga nyimbo. Sema amina. Ataba amina rahisi lakini ntorore. Tunyanyuke kwa kuomba, tunyanyuke kwa sababu ya kuomba. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wajuu pia sifuri, Baba, Mwana naye Roho. Uhimidiwe bingwa imani, Kristo wa neema. Asante kwa sababu afurahi ilipokuwa inaandaliwa uwepo wako ulidhihirika. Na umbali huu ni wewe Ebeneza. Tunapofumukana kuelekea viamboni mwetu, neema yako barabarani tutoshe mpaka siku nyingine, ni katika jina safi la Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu. Unafiki, tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia. Tupendane, tuonyeshe upendo usio na unafiki. Tupendane, ndiyo amri kuu Yesu alotuachia.